Uhari gani mpenzi mtazamaji wa Ruaha TV, na hii ni Ruaha News. Wananchi wa kata ya Ruaha wajitokeza kwa wingi katika kijiji cha Nyamvisi kwa ajili ya kupokea programu ya uwezeshaji wa miradi ya maendeleo kwa jamii kutoka kampuni ya sukari Kilombero. Tupate muktasari wake. Na hapo nyuma tumekuwa tunafanya haya kwa mara nyingi, lakini kwa kipindi hiki kwa kushirikiana na viongozi tukaona ni kwamba kwa sasa mwelekeo wetu unajiakisi katika uwezeshaji. Tunawezesha na wananchi wanakuwa sehemu ya ushuhuda ya uwezeshaji, na ndio maana leo tuko hapa. Jamani, tujipigieni makofi wote kwa kufanikisha jambo hili. Leo tumealikwa hapa kwa tukio la program ya uwezeshaji wa miradi ya maendeleo katika jamii. Miezi michache iliyopita nilialikwa kwenye tukio kama hili na ndugu zetu wa Kilombero, na pale tulifanya jambo kubwa na la kihistoria. Afya ndio mtaji wa maisha ya mwanadamu. Mtaji wa kwanza ni afya katika mambo yote utakayoyapanga. Kwa hiyo kampuni ya sukari ya Kilombero imekuwa ikijitoa sana kwetu. Hata mwaka huu walifanya charity event katika kituo cha afya Kidodi katika kugawa sukari nyingi sana pale kwa wateja, lakini na watu wa huduma na watu wote ambao walikuwepo. Lakini hawajaishia hapo. Inapotokea tukapata mgonjwa ambaye anahitaji huduma ya dharura katika kuokoa maisha, tumekuwa na mahusiano bora sana na hospitali ya kampuni ya sukari Kilombero. Wadau wa kampuni ya sukari Kilombero wameona jitihada zetu. Mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya sukari ya Kilombero kakangu Derek pamoja na kakangu Victor walifika kwenye ofisi yetu ya kijiji, tukaenda nao mpaka site. Jambo hili halijachukua muda mrefu, tumeona jitihada zao. Mungu awabariki sana, makofi sana kwao Kilombero Sugar. Pamoja na Kilombero Sukari leo kutusaidia kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Lakini tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu anapushi vitu vingi, na ndiyo matunda haya mnayoyaona. Tunafarijika kuwepo ninyi wawekezaji hapa, kwa sababu mnaongezea nguvu mahali ambapo wananchi wanakuwa wameishia. Hawa ni wenzetu ambao katika nyakati zote, raha, furaha, huzuni, lakini katika nyakati zote ambazo tunawahitajia, iko siku umuhimu wao utaonekana. Na sasa ndugu zetu wa Kilombero, umuhimu wenu tunauona. Unaangalia Ruaha TV. Mitaa imetuamini. Na baada ya kuwasili kwa mgeni rasmi katika maeneo ya kijiji cha Nyamvisi ndani ya kata ya Ruaha, wanufaika wa miradi hiyo ikiwemo ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Nyamvisi waliweza kutoa namna gani ramani ilivyo ya ujenzi huo na namna gani mradi utakavyoweza kuendeshwa. Lakini pia hawakuwa mbali ujenzi wa jengo la OPD katika kituo cha afya Kidodi, na pia mganga mkuu aliweza kutoa maelekezo ni namna gani mradi unavyokuwa na vipi ramani ilivyo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa majina naitwa Yohana Kibasa, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nyamvisi. Karibu kwenye ramani ya ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Nyamvisi, ambapo hapa kama tunavyoona hii ni ramani ya nje ya ofisi yetu ya kijiji cha Nyamvisi, lakini kwa hapa chini inaonyesha ramani kwa upande wa ndani wa ofisi yetu ya kijiji cha Nyamvisi, ambapo katika jengo hilo kutakuwa na ofisi ya mwenyekiti wa kijiji, lakini vile vile kutakuwa na ofisi ya mtendaji wa kijiji, tutakuwa na eneo la lockup, lakini vile vile tutakuwa na eneo la ukumbi kwa ajili wa vikao vya halmashauri na vikao vingine vyovyote, upande wa choo cha public na choo cha ofisi. Ili ni jengo la ofisi ya kijiji cha Nyamvisi ambapo tunatarajia tutakavyokamilisha ndivyo litakavyoweza kuwa. Tunawashukuru sana kampuni ya sukari Kilombero, wameweza kutusapoti, lakini wananchi pia wanaendelea na jitihada. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Naitwa Dr. Siriana Peter Madumla, mganga mfawizi kituo cha afya Kidodi. Mbele yetu ni sketch ya ramani ya jengo ambalo tunatarajia kulijenga kwa ajili ya kutoa huduma za wagonjwa wa nje, na eneo hili ni muendelezo wa eneo la OPD ambalo lilijengwa huko nyuma. Kwa hiyo
kutokana na ongezeko la wateja ambao wanahitaji kupata huduma. Kwa hiyo imepelekea uhitaji wa ongezeko la jengo hili ambalo pembeni huku kuna majengo ambayo yalijengwa, ni sehemu ya majengo ya kituo cha afya Kidodi, lakini eneo hili la katikati lilobaki ndio tunatarajia kujenga eneo la kutolea huduma za wagonjwa wa nje. Na eneo hili tunatarajia, hili ni lango la kuingilia, lakini hapa tunatarajia kuwa na chumba cha vipimo vya awali ambacho kitaalam tunaita triage room, ambacho mgonjwa akifika anaangaliwa ugonjwa alionao unahitaji matibabu kwa kiasi gani. Kwa hiyo hapa atafanyiwa vipimo vya awali na kujua aende chumba gani kulingana na hali ya ugonjwa. Lakini chumba hiki kinachofuata tunatarajia kiwe chumba kwa ajili ya wagonjwa wa dharura, yani emergency room, pale baada ya kufanyiwa utambuzi wa hali ya ugonjwa. Na maeneo yaliyobaki haya yataendelea kutumika kwa ajili ya kuweka benches ama viti kwa ajili ya kuendelea kusubiri matibabu. Na baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kilosa Shaka Amdu Shaka kupata maelezo namna miradi hiyo itakavyoenda kutekelezwa kwa ramani. Jamani, makofi na vigelegele. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, naombeni tena niwasumbue kwa mara nyingine kwa itifaki pia ya sala pamoja na dua. Kwa sasa naomba nimkaribishe Sheikh Alfani Kungulila kwa ajili ya kutongoza kwa dua. Wakati huo huo naomba tujiandae Mchungaji Maria Lashao wakati huo kwa ajili ya itifaki ya sala. Tunakaribisha sana wa dua. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kila sifa njema zinamstahiki Mola mlezi wa ulimwengu wote. Ya Rabbi, tunakuomba kwa mapenzi yako na utukufu wako uwalinde viongozi wetu hawa pamoja na sisi raia wake, wasimamie, wahifadhi, uepushe kila na shari. Ya Rabbi, tunakuomba haika sisi tunakiri hatuna ukamilifu ni wa kwako Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hivi ya Rabbi, tunakuomba usipotupa amani wewe, nani atakatupa amani? Usipowanusuru viongozi wetu, nani atakawanusuru? Usipowahifadhi hawa, nani atakayehifadhi? Ya Rabbi, tunakuomba kwa mapenzi yako na utukufu wako, jalia amani katika nchi yetu, jalia upendo katika nchi yetu kwa uwezo wako na utukufu wako, birahmatika ya aziz ya ghafar. Wa salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru sana Sheikh Alfani Kungulila kwa dua. Naomba pia tumkaribisha sasa Mchungaji Maria Lashao kwa ajili ya sala. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Asalamu alaykum. Tuko mahali hapa Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunakusi. Tunapatakasa ni pa kwetu, tupatumie kuanzia sasa mpaka tutakapomaliza. Tunaomba leo wingu lako takatifu likatufunike mahali hapa. Roho Mtakatifu akatufundishe yale tuliyoyapanga, yaliyopangwa kwa kutegemeza miradi ya wananchi. Yesu Kristo, naomba usitupungie kwa lolote, wewe ndio mwalimu wetu. Tunakusi kwa damu yako ya pekee ile mwaka msalabani ikatutakase. Takasa viongozi wa serikali ya Tanzania, takasa viongozi wa serikali yetu ya kijiji, na kusi ukawaongoze sawa sawa kwa mkono wako leo hodari. Peke yao hawawezi lolote, pasipo kusema neno hawawezi lolote, na kusi wapungukie Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya mkuu wa wilaya uliomsafirisha salama kutoka huko alikotoka mpaka mahali hapa. Hata atakapoondoka hapa, wale malaika wa safari wakaenda kumlinda na damu ya Yesu ikamtakasa na kumfunika. Ukampe hekima nyingi, ukamwongezee maarifa mengi kwa ajili ya taifa la Tanzania. Viongozi wetu wa kijiji ukawaongezee maarifa zaidi, na utumishi wao ukatukuke mbele zako. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yako mengi tunayoweza kuyaomba. Hatuwezi kusema yote, lakini Roho Mtakatifu aliye mkamilifu akatusaidie kusema, akatusaidie kuomba, na damu ya Yesu ikatufunike. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba na kuamini na kushukuru, na watu wote waseme amen. Asante kwa sala na dua kwa wale wote ambao wameweza kutusaidia na kushiriki katika sala hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana. Karibu sana katika hafla ya ukabidhi wa vifaa vya ujenzi chini ya programu
ambayo ni ya uwezeshaji wa miradi ya maendeleo ya jamii inayoratibiwa na kampuni ya sukari ya Kilombero ikishirikiana na wananchi kupitia nguvu zao pamoja na serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulingana na itifaki ya ratiba, tutaenda kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda. Tutaanza na utambulisho. Na kwa hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwanza nianze kwa kutambulisha uwepo wa kampuni ya sukari ya Kilombero. Naomba nimtambue dada Judith, yeye ni meneja wa mfuko wa jamii wa Kilombero, amesimama pale. Jamani, tumpigeni makofi na vigeregere. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hafla yetu hii, kwa sababu iko miradi mitatu ya kimkakati ambayo tunaenda kuenda kukabidhi vifaa wezeshi kwa miradi yao, naomba niwatambue viongozi wa maeneo hayo kwa kila eneo hilo ili kuweza kuwatambua kwamba leo ndo hafla yao. Wa kijiji cha Lwa, Omar Kamba, nashukuru jamani, tupigeni makofi sana. Na wao wana mradi wao, ni mradi wa zahanati, wanafanya upanuzi wa maabara pale Nyamasini. Lakini pia tunao wenzetu wa Nyamvisi, mwenyekiti wa kijiji cha Nyamvisi, naomba nasimame aweze kusimama na kuonekana, Yohana Kibasa. Lakini pia tunao wenzetu kutoka kituo cha afya cha Kidodi, tunaye Daktari Siliana Madumla, naomba asimame akiwakilisha wanufaika wa programu ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwenye itifaki ya kiwilaya, katibu tawala, kama ungeweza kunisaidia kwenye itifaki hiyo, tunashukuru sana. Jamani, tupigeni makofi sana. Ni katibu tawala wetu aweje kuiongoza itifaki ya wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla yetu hii, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kilosa, Shaka Hamdu Shaka. Jamani, tumpigeni makofi sana. Kila tunapomhitaji anakuwepo na kwa wakati. Jamani, hilo jamani, tumpigeni makofi. Jamani, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, asante kwa kufika hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaandaa hafla hii, wenyeji wa hapa walisema wao katika kitu ambacho wanakithamini ni pamoja na burudani. Kwa muda mfupi, kuna vijana wao walikuwa wamejipanga kwa muda mrefu kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa dakika chache, dakika 2-3, naomba nimkaribishe msanii, ana wimbo maalum kwa ajili yako Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na adhara hii yote iliyoungana hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana na asante. Naomba msanii aliyeandaliwa kwa ajili ya wimbo mfupi sana wa dakika 1 aweze kufika hapa. Asante. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Karibu mkuu wa wilaya, karibu sana katika kata yetu. DJ, bila kuchelewa, dakika ni chache. Hapana, narudi nyumbani. Hii ni kwa niaba tunashukuru kwa zawadi kutoka Kilombero. Kilombero shuga yetu yajenga vijiji vyetu. Mheshimiwa DC Shaka, karibu sana jimbo letu la Mikumi. Home sweet home, home sweet home, home sweet home. Kuna sukari tamu, utamu wa asili, inachapa angavu ya Bwana Sukari, tena lugha adhimu ya taifa Kiswahili. Sio biashara pekee twaifanya, wananchi twawapenda. Pokea zawadi Abushaka, pokea zawadi Kibasa, pokea zawadi Kikamba, pokea zawadi Gwila Baba, pokea zawadi zawadi Kibasa. Kuna sukari tamu, utamu wa asili, tena chapa angavu ya Bwana Sukari, tena adhimu ya lugha Kiswahili. Sio biashara pekee twaifanya, na vingine twawapenda. Pokea zawadi Abushaka, pokea zawadi Madumla, pokea zawadi Nyamvisi, pokea zawadi Bundulele, pokea zawadi
zawadi ni zawadi, pokea zawadi Masawe. Kilombero shuga inatupenda, inatujali sana sisi wananchi, inatupenda, inatujali sana wananchi. Kilombero, Kilombero, kata ya Mikumi, Kilombero, pokea zawadi Aboshakae, pokea zawadi, pokea zawadi, pokea zawadi Mono. Kilombero shuga inathamini wananchi wake. Kilombero, home sweet home, home sweet home, home sweet home, home sweet, home sweet home. Asante. Asante sana, tunashukuru sana jamani, tumpigeni makofi. Na uzuri kwamba huyu ni mkazi wa hapa, alipoona programu hii akasema atakuja hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu tuko katika tarafa ya Mikumi, na natamani sana tupate sasa neno salamu ya kukaribisha. Natamani sana katibu tarafa, naomba tukuje kutukaribisha tu katika eneo kwa niaba ya viongozi wengine wote. Afisa tarafa, karibu sana kwa ajili ya kutukaribisha tu, unaweza kupita hapa kwa haraka. Ruaha safi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa katibu tawala, mkurugenzi mtendaji, mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge, mkurugenzi wa mahusiano na viongozi waandamizi ulioongozana nao, pamoja na viongozi wenzangu ngazi ya vijiji, kata, na mkurugenzi wa maji na wananchi wa Nyamvisi. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kipekee nichukue fursa hii kama nilivyoelekezwa nikukaribishe sana tarafa ya Mikumi, kata ya Ruaha. Tunafarijika sana na tunapata joto sana sisi wasaidizi wako unavyoendelea kututembelea na kutusimamia katika majukumu yetu. Nikukaribishe kwa awamu nyingine katika hafla hii inayosimamiwa na Kilombero kukabidhi vifaa vya ujenzi. Kwa ufupi mkuu, sisi wasaidizi wako hasa watendaji wa serikali tunafarijika sana na tunapata unafuu mkubwa sana katika kusimamia majukumu yetu, ukizingatia uwepo wa mwekezaji Kilombero, kwa sababu amekuwa msaada sana kwetu hasa kwa wananchi. Ile CSR ambayo tunaipata kwa mwekezaji inatufanya au inawafanya wananchi tuseme kudumaa katika uchangiaji, kwa sababu wanamaliza mambo mengi sana. Mbali na msaada ambao unaenda kutolewa, kuna mambo mengi ambayo tunayapokea kutoka Kilombero ambayo yanasaidia jamii moja kwa moja, ambayo hayatangazwi. Ni sisi kama jamii ambayo tunaopokea tunaona na utekelezaji wake tunauona. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kushukuru kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya viongozi wenzangu na wasaidizi wangu kwa kile ambacho tunakipata na namna ambavyo tunarahisishiwa majukumu, hasa yale ambayo tungesukumuzana na wananchi, lakini kiwanda au mwekezaji huwa analipokea na kulisimamia. Huwa tunabadilisha tu namna kuomba. Akiomba mwenyekiti wa kitongoji, asiposikilizwa anakuja mwenyekiti wa kijiji, mtendaji. Mara nyingi pia tunakutumia mheshimiwa mkuu wa wilaya pale ambapo tunaona hatujasaidiwa, lakini mwisho wa siku wenzetu wanatusikiliza na wanatusaidia. Imeshafika hatua kuona kuwa sasa ni wajibu wetu au ni lazima kusaidiwa, lakini pia wao wamelichukua jukumu hilo. Kwa ombi langu ni wao kutokukata tamaa, mkurugenzi kutokukata tamaa, kwa sababu sisi kama majirani na wananchi rai yangu tutumie pia fursa hii ambayo sasa ni ujirani mwema kuhakikisha sasa tunalinda na kusimamia ile miundombinu ambayo inatuzunguka ili mwekezaji naye ajivunie uwepo wetu sisi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kofi sana. Makofi hayatoshi jamani. Tupo tarafa ya Mikumi. Afrika ni kwamba unapofika lazima ukaribishe na mwenyeji. Tunashukuru sana, asante sana kwa maneno yako na ukaribisho wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulingana na ratiba kwa sasa ni taarifa ya utekelezaji wa mradi wa programu yetu ya uwezeshaji miradi ya maendeleo kwa jamii ambayo nitaiwasilisha mimi. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Leo hii kama ambavyo tumeainisha awali ni kwamba ni hafla ya kukabidhi vifaa vya ujenzi kupitia programu hii ambayo sisi kama kampuni ya sukari Kilombero tunaitekeleza. Mheshimiwa mgeni, masuala mengi sana ya maendeleo kama haya, lakini kitu kikubwa ambacho tumekuja kukifahamu ni kwamba ipo haja ya kushirikiana na jamii katika miradi ya kimkakati kama hii. Na katika miradi hii, katika programu hii kwa sasa, kitu cha msingi ambacho tumeenda kukifanya ni kwamba tumechambua miradi ambayo tayari wananchi wamekuwa na dhamira ya kuitekeleza, na baada ya kuiona dhamira yao na wameshaanza kuitekeleza kwa hatua za awali, na sisi tukabeba kushirikiana nao katika njia hii ya pamoja, kwa kuwa tunachokitafuta ni kwamba tunajenga jamii ambayo muda wote inatoka kuwa jamii yenye utegemezi, lakini inakuja kama mshirika mkubwa wa kimaendeleo baina yetu sisi na jamii inayotuzunguka. Jamani, tujipigieni makofi kwenye hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kulitambua hilo, ndo maana tumekuja na programu hii ya uwezeshaji miradi ya maendeleo kwa jamii yenye lengo na mahususi ya kushirikisha jamii katika fursa au katika programu ambazo zitakuwa na ushirikiano jumuishi, kwa mantiki ya kwamba kwa wale wote, kwa wakati wote mradi huu unapotekelezwa, pande zote tutauona mradi huo ni wa pamoja, kwa sababu nguvu ya mwananchi katika mradi imekuwepo, wadau wa maendeleo ukiwepo, na sisi kama sehemu ya kuchangiza shughuli hizo tunakuwepo, lakini pia na serikali ambaye ndio msimamizi mkuu naye anakuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kulitambua hilo, ndio maana tumekuja na programu hii mahususi ambao kwa leo tunafarijika sana kwa kuwa tunaenda kugusa miradi mitatu, ambayo mradi wa kwanza kama ambavyo niliainisha awali ni mradi wa ujenzi wa maabara za zahanati ambayo inapatikana Ruaha, lakini pia tunaenda kusaidia au kwenda kusupport ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Nyamvisi, na hiki pia walikuwa na programu mahususi ya uchangishaji wa wananchi, na tunashukuru sana ofisi yako, nadhani mara kwa mara imekuwa ikitoa kibali cha kuchangisha, na ofisi na wenzetu ofisi ya kijiji wamekuwa kiitekeleza, na punde ambapo sisi tuliweza kuiona tukaona kwamba kuna haja ya kuweza kuisaidia. Jambo la tatu ni kwamba tunaenda kusaidia ujenzi wa jengo la OPD katika kituo cha afya cha Kidodi. Hii ni miradi mikubwa mitatu ambayo kwa namna ambavyo tumeiona kwa namna yake tumeweza kuichambua, na uzuri wetu ni kwamba sisi kupitia mkurugenzi wetu wa mahusiano na mawasiliano tuliweza kuitembelea miradi yote. Kwa hiyo na sisi tunaifahamu miradi, kuangalia dhima yake, malengo yake na mchango wa wananchi, lakini pia na serikali kupitia halmashauri zetu. Kwa hiyo ndio maana leo hii imetupa wajibu wetu sisi kama kampuni kupitia sera yetu ya ushirikishwaji na uwezeshaji wananchi kiuchumi kuja kuweza kushirikiana katika utoaji wa namna hii. Na hapo nyuma tumekuwa tunafanya haya kwa mara nyingi, lakini kwa kipindi hiki kwa kushirikiana na viongozi tukaona ni kwamba kwa sasa mwelekeo wetu unajiakisi katika uwezeshaji, tunawezesha na wananchi wanakuwa sehemu ya ushuhuda ya uwezeshaji, na ndio maana leo tuko hapa. Jamani, tujipigieni makofi wote kwa kufanikisha jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa leo hii katika miradi hii mkurugenzi atakuja kuieleza kwa kina kwa mantiki ya kiasi gani tunaenda kukitoa, lakini kikubwa ni kwamba tunaenda kusaidia miradi ambayo ina uendelevu katika jamii yetu. Na sisi tunafarijika sana kwa kuwa tunaamini uwepo wa jamii ambayo ni endelevu na imara huo ndio uendelevu wa biashara yetu tunayofanya katika eneo hili, lakini pia ndio uendelevu katika shughuli zetu za kibiashara, kwa kuwa jamii yetu inakuwa imeimarika na inakuwa na maendeleo endelevu. Na kwa sasa napenda kutoa wito kwa wadau, asasi, mashirika ni kwamba fursa ziko nyingi za kushirikiana na wananchi. Wanaweza kuchukua mfano ambao sisi kama kampuni ya sukari ya Kilombero tumeweza kuchukua ili kuwezesha na kusaidia maendeleo na kututua changamoto kwa pamoja, na pale sisi tunaitazama jamii kama mshirika wetu wa maendeleo, na jamii inaitazama kampuni ya sukari ya Kilombero kama mshirika mahususi katika maendeleo ya jamii. Jamani, tunashukuru sana kwa hilo na tujipigieni makofi sana. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, katika programu hii kama ambavyo tumesema ni kwamba tunatarajia kuendelea kuzitazama programu hizi, na sisi hapa kama unafahamu miezi nyuma kidogo iliyotoka tumekuwa na programu nyingine za uwezeshaji katika upande wa TEHAMA, na tunashukuru sana kwa nafasi yako kwa kuwa uliweza kuja na kukabidhi kompyuta katika shule 3 kwa kipindi hicho, na leo hii tumerudi kwa jambo jingine kulingana na mahitaji ya jamii. Kwa kwetu sisi kampuni ya sukari Kilombero, jamii tunaitafsiri kama mshirika muhimu na mshirika muhimu katika shughuli za kimaendeleo, na wakati wote na muda wote tutaendelea kushirikiana na jamii na serikali
kuhakikisha kwamba changamoto zote zinazokabili jumuiya zetu tunazibeba pamoja na kushirikiana kuzitatua, kama ambavyo sasa tunaenda kutatua shida au changamoto tulizokuwa nazo katika miradi hii mikubwa ya kimkakati. Jamani, tunashukuru sana kwa niaba ya kampuni ya sukari ya Kilombero. Hiyo ni wasilisho letu la namna ambavyo tunaenda kutekeleza mradi huu wa programu ya uwezeshaji na ushirikishwaji katika maendeleo ya jamii katika miradi ambayo tumeitambua. Tunashukuru sana na asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hapo, kwa kuwa nimeshaiainisha kwa juu yake, sitamani kuwafilisi wale ambao ni wanufaika kwa sababu wanazifahamu programu vizuri. Naomba nitumie fursa hii kwa sasa wakati tunajiandaa, naomba nikaribishe wanufaika kwa ajili ya wasilisho fupi ya miradi hii ili iweze kuifahamu kwa kina na malengo yake na dhamira yake katika usaidizi na utatuzi wa changamoto zinazokabili wananchi. Kwa sasa, kwa heshima na taazima, naomba nikukaribishe ndugu yangu, kaka yangu na rafiki yangu Yohana Kibasa, mwenyekiti wa kijiji cha Ruaha, mwenyekiti wa kijiji cha Nyamvisi, kwa ajili ya wasilisho katika ujenzi wenu wa ofisi ya kijiji, na uweze utupe kwa kina nini dhamira. Jamani, anapokuja tumpigieni makofi. Nyamvisi oye! Kata ya Ruaha oye! Tarafa ya Mikumi oye! Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka Comrade oye! Inawezekanika mjanielewa. Mheshimiwa mgeni rasmi Shaka Hamdu Shaka, mkuu wa wilaya ya Kilosa, Mheshimiwa katibu tawala, lakini mama yangu Beatrice, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa, mwakilishi wa mheshimiwa mbunge, mzee wangu Alex Gwila, diwani wa kata ya Ruaha, lakini viongozi wote wa kampuni ya sukari ya Kilombero, kakangu Derek, nimefurahi kukuona. Na penda kuwasilisha taarifa hii kwa ufupi sana kwa heshima kutokana na muda. Taarifa fupi ya mradi wa ujenzi ofisi ya kijiji cha Nyamvisi. Mradi huu unaendelea kujenga ofisi ya kijiji cha Nyamvisi ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi na kuimarisha utawala bora ngazi ya kijiji. Lengo la mradi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwa na jengo la kisasa litakalotumika kwa shughuli za kiutawala za kijiji. Lakini pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupunguza usumbufu wa kufanya kazi katika majengo ya muda, nikimaanisha kupanga. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la tatu la kujenga ofisi yetu ya kijiji, kuwa na kituo kimoja cha kutoa huduma mbalimbali za kijamii, nikimaanisha kama tulivyotoa ufafanuzi pale kwenye jengo letu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba huduma zote zitapatikanika ndani ya ofisi hiyo ya kijiji. Maelezo ya mradi. Mradi upo ndani ya eneo la kijiji cha Nyamvisi. Aina ya jengo ni ofisi ya kisasa yenye vyumba vya kazi, ukumbi, mikutano pamoja na vyoo. Gharama ya mradi ya ujenzi ni milioni 62,798,250. Chanzo cha fedha ni wananchi, wadau na serikali. Kwa hatua hii wananchi, mheshimiwa, wameanza kwa michango ambayo wewe mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kibali chako umekuwa ukitupa ridhaa ya kuendelea kuwachangisha wananchi, na wananchi wameendelea kuchangisha, kutoa michango hiyo. Makofi kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini vile vile chanzo kingine ni wadau. Mheshimiwa DC, kama unavyoona wadau wa kampuni ya sukari Kilombero wameona jitihada zetu. Mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya sukari ya Kilombero, kakangu Derek, pamoja na kakangu Victor, walifika kwenye ofisi yetu ya kijiji, tukaenda nao mpaka site. Jambo hili halijachukua muda mrefu, tumeona jitihada zao. Mungu awabariki sana, makofi sana kwao Kilombero shule. Chanzo kingine mheshimiwa ni wewe hapo, Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka. Serikali tunaamini kwa huko mbeleni na kwa hatua za hivi karibuni serikali mtatusapoti kwa sababu mzigo ni mkubwa sana, lakini tunaamini kwa hatua ambazo mmeendelea kutushika mkono tutafikia malengo. Muda wa utekelezaji wa mradi mheshimiwa ni 2026 2029. Lakini hali ya utekelezaji
wa mradi mpaka sasa, upatikanikaji wa eneo mheshimiwa umekamilika, usafi umefanyika katika eneo, manake njia zinaingilika, ujenzi uko katika hatua za awali, manake ni maandalizi ya kufyatua tofali mheshimiwa mkuu wa wilaya. Wananchi wameshiriki kutoa michango na nguvu yao mheshimiwa mkuu wa wilaya. Changamoto ni upatikanikaji wa michango kwa wananchi. Wananchi ongezeni kasi. Serikali iko pamoja na sisi, wananchi ongezeni jitihada. Msijipigie makofi. Shukrani. Tunatoa shukrani za dhati kwa wadau wote waliotuunga mkono katika zoezi hili. Mheshimiwa DC, kwa heshima naomba niwataje wachache tu, wapo wengi. Kilombero Sugar, makofi sana kwao. Lakini Mheshimiwa DC, hapa tunapofanyia mikutano, mipango yote mpaka tunafika kule wilayani, ili eneo ni la mwananchi, anajitolea. Tunapofanyia hapa hatutozi hata shilingi 100. Anaitwa Rashid Mkamila, makofi sana kwake. Mtu mwingine ni Miki One Oil, wamekuwa wakitusupport, ni sheli iko pale, ipo ndani ya kijiji chetu, makofi sana kwake mheshimiwa. Lakini wapo Daima Super Sembe, salamu zifike kwao, ni mfanyabiashara huyu, amekuwa akitusupport na ni mwananchi ndani ya kijiji cha Nyamvisi. Limo Metal Works, yupo hapo mzee wetu, amekuwa akitusupport. Lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaye mzee mmoja anaitwa mzee Lialu, heshima sana kwake. Lakini vile vile tunaye mdau wetu anaitwa Salehe Kanese, tunashukuru. Lakini tunaye mzee Goodluck Kimei. Hitimisho mzee, mradi huu ukikamilika utarahisisha kazi za viongozi na kutoa huduma bora kwa wananchi wa Nyamvisi. Tunaomba msaada zaidi kwa wadau, serikali kuendelea kutushika mkono ili tuweze kukamilisha mradi huu. Imeandaliwa na Luhama J Kinga Mkono, afisa mtendaji wa kijiji cha Nyamvisi, lakini kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kijiji cha Nyamvisi. Na washukuruni sana kwa kunisikiliza mheshimiwa, naomba kuwasilisha. Asante sana, tunashukuru sana. Asante sana ndugu yetu Yohana Kibasa kwa kuwasilisha wasilisho lako la taarifa ya mradi, na tunashukuru sana kwa jitihada zako pamoja na wananchi kwa eneo lako kwa kuhakikisha kutambua kwamba kuna umuhimu wa ninyi kuwa na ofisi ya kijiji. Jamani, tumuongezee makofi mengi sana kwa naongera sana. Naona anapongezwa pale na mwenyekiti wa Simbalambende. Asante sana. Kwa sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kijiji cha Ruaha. Huyu si mwingine ni ndugu Omar Kikamba. Nashukuru sana, amekuwa mtu mdau muhimu wa masuala maendeleo, na tunashukuru sana. Karibu kwa wasilisho lako. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Nyamvisi Ruaha, mambo vipi? Shikamoni wakubwa wenzangu, mambo yanasemaje? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkurugenzi wa wilaya, na ndugu zangu wote ambao mmefika kwenye hafla hii, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunawakilisha mradi ambao tunakwenda kujenga katika kijiji cha Ruaha, eneo la kitongoji cha Ruaha A, zahanati ya kijiji cha Ruaha. Mradi wetu unagharimu milioni 96 na senti zake. Mradi unategemea vyanzo vitatu. Chanzo cha kwanza, kijiji chenyewe mfuko wake, ambacho kitategemea kugharimu fedha yote. Lakini wakati huo tunategemea chanzo kutoka kwa wadau, wakiwepo wadau wa Kilombero Sukari, ambao kimsingi ni sehemu kubwa katika jamii katika kuwashika mkono. Tunawashukuru sana. Lakini wadau watatu ni serikali ya wilaya na serikali kuu. Pale ambapo tutakuwa tumeshindwa, tunaomba tuwakimbilie. Ndugu zangu wananchi, mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini zaidi naomba nimshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ya Kilosa na timu yake yote kutoka wilayani. Namshukuru kwa dhati kwa sababu ni mtu ambaye anasikilizika. Pamoja na Kilombero Sukari leo kutusaidia kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea, lakini tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu anapushi vitu vingi, na ndiyo matunda haya mnayoyaona. Tukumbuke Kilombero Sukari ni kampuni kubwa tunaotegemea, sio sisi tu Ruaha. Ni kampuni ambaye
inategemewa na vijiji vingi, kata nyingi katika wilaya hii ya Kilosa. Lakini kwa nini tumekuwa sisi Ruaha kwa mapenzi ya mkuu wa wilaya kuwashauri, kuwasukuma Kilombero Sukari ili waweze kututazama kwenye hili? Ni mshukuru sana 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 sana. Lakini sambamba na hilo, niendelee kuwashukuru Kilombero Sukari na niwaombe wasishindwe. Sisi ni sehemu ya wao. Kama Ruaha tunasema Kilombero Sukari sio majirani zetu, sisi ni ndugu zetu, kwa sababu tupo na mwenyekiti wa kitongoji wa Ruaha K2 yupo ndani ya kijiji cha Ruaha ambapo anaripoti K2 kwa ndugu Biemelwa. Kwa hiyo sisi ni ndugu zetu. Lakini mwenzangu aliyetoka hapa, mwenyekiti, kuna kitu amekisema na akasema msipige makofi. Ndugu zangu wananchi, hatuwezi kuijenga nchi bila sisi wenyewe kujishika. Kuna watu wanaamini kila kitu lazima kifanywe na Kilombero Sukari. Hapana. Imani hiyo tukionayo tutaendelea kudumaa. Ni lazima tuone kwamba sisi tuna mchango upi katika serikali zetu za vijiji, kata na wilaya pamoja na serikali kuu, tukiwaunganisha na wadau. Kwa hiyo naomba tuamke na tuhamasike na michango. Bwana mdogo juzi tu bwana umenisahau, nimekupa mchanga trip 5 lakini hapo umenisahau. Asante mkuu wa wilaya, nashukuru sana na wasili. Yeye anaitwa Omar Kikamba. Nashukuru sana kwa mwitikio wako na tunatambua mchango wako ambao umeutoa kwa kijiji cha Nyamvisi. Jamani, Nyamvisi mpigeni makofi sana Omar Kikamba. Tunashukuru sana, asante sana kwa wasilisho la pili katika miradi ambayo ni wanufaika katika programu yetu kwa sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima yako na kwa ruhusa yako, naomba sasa nimkaribishe kiongozi wa kituo cha afya ya Kidodi kutoa wasilisho la mradi wao ambaye ni Dr. Siliana Madumla au yoyote aliyeandaliwa kwa ajili ya wasilisho hilo. Karibu sana. Jamani, tumpigieni makofi. Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kilosa pamoja na meza kuu kwa ujumla, ifuatayo ni taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa jengo la huduma za wagonjwa wa nje yaani OPD katika kituo cha afya Kidodi. Ndugu mgeni rasmi, kituo cha afya Kidodi kinapatikana katika kijiji cha Kifinga, kata ya Ruaha, tarafa ya Mikumi, wilaya ya Kilosa na mkoa wa Morogoro. Kituo hiki kinahudumia wakazi wa kata 4 ambao ni Ruaha, Kidodi, Vidunda na Ruembe. Kata hizo 4 zina jumla ya wakazi 79,444 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, kituo cha afya Kidodi kina majengo yafuatayo: jengo la maabara, jengo la wazazi, jengo la chumba cha kuhifadhia maiti, jengo la upasuaji mkubwa na upasuaji mdogo, nyumba ya mganga mfawizi, wodi ya watoto, wodi ya wanawake na wanaume, jengo la upimaji na ushauri na saa, jengo la wagonjwa wa nje. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa jengo la wagonjwa wa nje limekuwa finyu kutokana na ongezeko la wateja wanaokuja kupata huduma. Hivyo basi, tulianza jitihada mbalimbali za kuweza kutafuta wadau mbalimbali ili kupata fedha na mahitaji kwa ajili ya upanuzi wa jengo la OPD. Jengo hili la OPD tunatarajia litakuwa na chumba cha wagonjwa wa dharura, yaani emergency room, na chumba cha utambuzi wa awali wa wagonjwa ambayo kitaalamu tunaita triage. Ndugu mgeni rasmi, kipekee kabisa tunawashukuru kampuni ya sukari ya Kilombero kwa kuweza kutambua na kuthamini jitihada za serikali katika mtuliopo katika kuendelea kuongeza huduma katika jamii, hususani jamii ambao inawazunguka katika bonde letu hili la Kilombero. Na ndugu mgeni rasmi, katika kuendelea kutambua thamani ya huduma za afya, kituo cha afya Kidodi kimekuwa kikipokea ushirikiano mkubwa sana kutoka katika kampuni ya sukari ya Kilombero
katika huduma za afya kupitia hospitali yake ya kampuni ya Kilombero. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hilo, bado tuna uhitaji mkubwa sana ili kuweza kukamilisha ujenzi wa jengo letu la wagonjwa wa nje, na kupitia hadhira hii tunaendelea kuomba wadau wetu waendelee kutushika mkono. Kampuni ya sukari ya Kilombero muendelee kutushika mkono ili kuweza kutoa huduma nzuri katika mandhari nzuri na kwa wateja wote. Ndugu mgeni rasmi, dhamira ya kituo cha afya Kidodi inatamani kutoa huduma, na ni kutoa sio huduma tu, kuweza kutoa huduma bora katika mazingira bora kwa wateja wake wote. Naomba kuwasilisha, imeandaliwa nami Dr. Siriana Peter Madumla, mganga mfawizi, pamoja na kamati ya uendeshaji wa kituo. Nawasilisha, asanteni kwa kunisikiliza. Haya, tunaomba ni anasimama kwa ajili ya kukamilisha. Tunashukuru sana daktari, asante sana. Yeye anaitwa Dr. Siriana Madumla. Yeye ndio kiongozi pale katika kituo cha afya cha Kidodi. Jamani, tumpigieni makofi mengi sana. Huduma ya afya ni muhimu sana. Naona anaenda kupokelewa pamoja na shukrani. Jamani, tumpigieni makofi zaidi. Asante sana kwa wasilisho lako zuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana. Hayo ilikuwa ni mawasilisho makubwa matatu ambayo ni mawasilisho ya mradi wanufaika katika programu yetu tunaiendesha. Kwa ruhusa yako sasa, naomba nianze kukaribisha salamu, na kwa kuanza kwa sasa naomba naomba nikaribishe salamu kutoka ofisi ya mbunge wa jimbo la Mikumi, ambao kwa leo hii anawakilishwa na Mheshimiwa diwani wa kata ya Ruaha, Mheshimiwa Alex Gwila. Tunakaribisha sana. Jamani, tumpigieni makofi mengi. Asante sana. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha mahali hapa, lakini kwa ruhusa yako mkuu wa wilaya, naomba nitoe shukurani nyingi sana kwa rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kuidhinisha ujenzi mkubwa kabisa wa kiwanda cha K4 ambao umeanza kuleta matumaini makubwa ya kutatua changamoto za wakulima za soko la miwa. Naamini na changamoto zingine za wakulima zitaenda kutatuliwa. Pili, ni kushukuru wewe mkuu wa wilaya pamoja na itifaki nzima ya wilaya kwa sababu ya muda, pamoja na mkurugenzi na wataalamu wote, wenye viti wa vijiji, kamati ya ulinzi na usalama na wananchi wote kwa ujumla, na imani itifaki itakuwa imezingatiwa. Kiukweli Kilombero Sugar mmetushika mkono katika maeneo mengi. Tunatoa shukurani kubwa kwenu. Tungeweza kuorodhesha yote, lakini ni mengi, kwa sababu kumbukumbu zangu miaka miwili iliyopita, kama sikosei, mmetuletea kwenye kituo hiki cha afya vifaa na vitendanishi na vitanda pale vyenye thamani ya milioni 100. Lakini tuko na changamoto kwenye mradi wetu wa shule ya sekondari ya Kifinga ya form 1 hadi form 6. Mmetuchimbia msingi upande wa kusini na kaskazini, na mmetushika mkono katika maeneo mengi. Pia tulikuwa na tukio mwaka jana pale kwenye shule ya sekondari ya Kidodi, na leo hii mmetushika mkono tena katika miradi ya maendeleo katika vijiji vyetu na katika kituo chetu cha afya. Sisi tuseme tunafarijika kuwepo ninyi wawekezaji hapa, kwa sababu mnaongezea nguvu mahali ambapo wananchi wanakuwa wameishia. Na sisi tunaahidi tutaendelea kushirikiana na ninyi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba huduma yenu inakwenda kuwa nzuri, na sisi tunakwenda kunufaika kupitia huduma hiyo. Sisi tuko pamoja nanyi. Mheshimiwa mbunge amesafiri, yuko nje ya nchi. Kwa hiyo mimi naongea kwa niaba yangu, lakini pia namwakilisha mheshimiwa mbunge ambaye naye alitamani awepo hapa, lakini amepewa jukumu mahususi kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha huko nje ya nchi kwa nafasi yake ya unaibu waziri wa viwanda na biashara. Amesema, ameniagiza, na yeye pia anatoa shukurani kubwa sana kwa kiwanda cha sukari. Anamshukuru pia mkuu wetu wa wilaya, bila kumsahau rais wetu mpendwa ambaye nimetoka kutoa shukurani nyingi kwake, kwa sababu yeye ndiye aliyeshikilia jukumu la kuiongoza nchi hii na kutuongoza katika maendeleo mbalimbali ambayo tunayafanya.
na yeye amesema akipata nafasi atakuja atoe shukurani moja kwa moja yeye mwenyewe, lakini itoshe tu kusema tuko pamoja. Ndugu zangu wananchi, kwa kumalizia, niwaombe sote tunaozunguka viwanda hivi vya sukari, na sisi ni walinzi, tujitahidi kuhakikisha kwamba mali za kiwanda pamoja wana walinzi wao, lakini na sisi wananchi tunashiriki kwenda kuzilinda, tukiamini kwamba katika faida hiyo inayopatikana na sisi inatugusa katika maeneo mbalimbali, ikiwamo leo tunapokea msaada huu tunaopokea. Diwani wa kata ya Ruaha nimejiwakilisha mwenyewe, lakini nimemwakilisha na mbunge wa jimbo hili la Mikumi aitwaye Dennis Lazaro Londo ambaye ni naibu wa viwanda na biashara. Naomba kuwakilisha mkuu. Pia amemwakilisha mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Mikumi. Jamani, makofi mbona yatoshi? Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa kama ambavyo nimeainisha awali ni muda wa salamu, na kwa sasa naomba nizielekeze salamu zetu ziweze kwenda kwa upande wa ofisi ya mkurugenzi. Tunaye mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya. Tunamkaribisha sana mheshimiwa mkurugenzi kwa ajili ya wasilisho. Ndugu mkurugenzi, karibu sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi kutoka kiwanda cha sukari, katibu tawala wa wilaya. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Tukio hili ni tukio muhimu sana na linaenda kujenga mahusiano mazuri kati yetu sisi na kiwanda. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, serikali inafanya mambo mengi, lakini kwa utoshelevu bado hatujafikia kwa asilimia kubwa. Tunaendelea kusogeza huduma kwa wananchi wetu. Wananchi wameonyesha nia ya kuanzisha miradi ambayo itatoa huduma katika maeneo yao, na pia kiwanda kimeona jitihada ambazo zimefanyika, zimeunga mkono jitihada zao, na serikali pale itakapokwama miradi hiyo itaweka nguvu zake. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba niwashukuru sana kiwanda cha Kilombero. Mmekuwa msaada mkubwa kwetu katika vijiji, katika kata zinazozunguka kwenye kiwanda chenu. Mmetushika mkono katika maeneo mengi, kwenye elimu sekondari, kwenye elimu msingi, kwenye vituo vya afya. Sasa tunaelekea, ninaamini bado mtaendelea kutushika mkono kwa siku za mbele. Rai yangu kwa wananchi, tuonyeshe uhitaji mzuri katika maeneo yetu, kwa maana tuanzishe miradi ambayo tunaona itakuja kutoa huduma na itawasaidia wananchi. Sisi wenyewe tukipambana, tukakusanya mapato yetu, hata kama ni kidogo, tunaonyesha nia kwamba tumefanya kitu fulani, na wenzetu wadau watatuunga mkono. Niwaombe sana wananchi wote tusimame kwa pamoja, kama ambavyo aliongea mheshimiwa mwenyekiti kwamba michango imekuwa ni tatizo. Niwaombe tuendelee kuchangia. Huwa tunasema anayeanza ndio anayekuja kuongezewa, tofauti na yule ambaye haanzi kabisa. Kwa hiyo ukionyesha nia, ukajenga msingi, ukaendeleza, ukasema jamani, nimekwama hapa, naombeni msaada, kila mtu ataona umuhimu wa kuwasaidia. Kwa hiyo niwaombe sana, kama kulikuwa kuna kusuasua kwa michango, tuendelee kuisaidia ili mradi wetu uweze kukamilika na uweze kuja kutoa huduma ile inayokusudiwa. Maana maeneo yote ni muhimu. Tukiangalia OPD inaenda kutusaidia sisi wananchi, tutapata huduma vizuri katika kituo chetu. Tukiangalia maabara, tutaenda kujua afya zetu zikoje, zitatusaidia kuweza kutatua changamoto za kiafya. Lakini ukiangalia kwenye upande wa ofisi ya kijiji, tutatoa huduma stahiki kwa wananchi wetu. Tusipokuwa na sehemu ya kujishikiza, inakuwa ni shida ngumu kidogo, au tukienda kupanga mahali tutatumia gharama. Lakini tukiwa na ofisi yetu itatusaidia kufanya mambo mengine mazuri katika eneo letu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Kilombero Sugar. Muendelee kutushika mkono pale ambako tutahitaji msaada, na wananchi tuendelee kuonyesha nia ya kuweza kusaidiwa, kwa maana ya kuanzisha miradi ambayo inatija ya kuweza kuwasaidia wananchi wa maeneo yetu. Tukiangalia Nyamvisi,
tukiangalia Simbalambende, tukiangalia Ruaha na maeneo mengine ambayo tutaona yanafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba nishukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Kofi sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa, dada yetu Beatrice Mwinuka. Tunashukuru sana na asante sana kwa wasilisho hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa naomba nizilete salamu za uongozi wa kampuni ya sukari ya Kilombero, na kwa sasa naomba nimkaribishe mkurugenzi wa mahusiano na mawasiliano wa kampuni ya sukari ya Kilombero, ndugu Derek Stanley, kwa ajili ya wasilisho. Jamani, tumpigieni makofi. Ndio mfadhili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Bado sijasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Shaka, katibu tawala wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, ndugu yangu Gwila, mwakilishi wa mheshimiwa mbunge, wenzangu tuliotoka pamoja Kilombero Sugar, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa naungana na wenzangu waliokuja kuzungumza kabla yangu kwa kumshukuru Mungu kwa kutupa wasaa huu wa kukutana na kuwa na muda wa kubadilishana mawazo, lakini kufahamiana hali, lakini pia na kufanya jukumu kubwa ambalo lipo mbele yetu. Pili, naungana na wenzangu pia ambao kwa kweli wamelisema lile ambalo nilitaka kusema, la kumshukuru mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa kuwa pamoja na sisi wakati wote tukimuhitaji. Kusema kweli, mimi nikihesabu ni mara ngapi tumekupigia simu usiku, ni mara ngapi tumekuomba uje tuna mgogoro, ni mara ngapi tumekuomba uje tu kutusalimia, ni mara ngapi tumekutana kwenye matukio kama haya, wazungu wanasema I have lost count. Ni mara nyingi sana. Yaani ni mara nyingi sana. Na umekuwa na msaada mkubwa kiasi cha kwamba hatujawahi kwenda kwenye level ya juu yako zaidi kwenda kupeleka shida yoyote. Kitu kikifika kwako kimekuwa kinapata solution. Wewe ni mtu wa kutatua changamoto na ni mtu wa kazi. Na track record yako kwa kweli kwa sisi tunaoifahamu, tunafahamu. Wewe ni mtu wa kazi. Hauna bla bla, unataka solution. Kwa hiyo naomba nikupongeze sana mheshimiwa mkuu wa wilaya. Swala la pili ambalo nitalizungumzia pia ni kwa nini tuko hapa. Yamezungumzwa mambo mengi sana, nafikiri namshukuru pia Victor aliyetangulia amenifilisi. Kwa kweli kati ya vitu ambavyo vimetufurahisha kama kampuni, na ndugu yangu mwenyekiti ameliongea pale, kulikuwa na ile hali ya kusema kwamba chochote kikitokea watu wanakuja kwenye kampuni, tunaomba hiki, tunaomba hiki, tunaomba hiki. Na wale ambao wanafuatilia misemo wanasema mfundishe mtu jinsi ya kuvua samaki na sio kufanyaje kumpa samaki. Mama naona amefurahia pale, mama aliyetuombea hapa. Teach a man how to fish and not give him a piece of fish. Kwa hiyo nafikiri kwa hili mheshimiwa mkuu wa wilaya, jamii ya hapa Kilombero imejitahidi sana kwenye hili. Na ni kitu ambacho mnaweza mkajipigia makofi. Miradi yote ambayo tumeitembelea na tunaenda kuiunga mkono leo, wananchi walianza kwa jitihada zao wenyewe. Unakuta eneo limeshapatikana kwa fedha za wananchi, matofali yameshafyatuliwa, mchanga umeshaletwa. Sasa sisi kama kampuni hivi ndio vitu tunapenda kuona. Kwa jitihada za wananchi zikiwepo, ni rahisi sana sisi kwetu kuja, kwa sababu tunajua miaka 20 ijayo hicho kitu kitakuwepo. Hakuna mtu atakuja kukichezea. Na nilikuwa namtania ndugu yangu Kibasa mara mwisho tulivyoenda ofisini kwake, nikamwambia wakati serikali imeanza initiative ya kujenga shule za kata, sisi tulikuwa tunasoma shule za private seminari, moja ni mimi. Lakini likizo ukirudi ilikuwa enda kufyatua tofali. Lakini si ndio shule ambazo wadogo zetu wamesoma na mpaka leo zipo. Kwa hiyo kujitolea, hata kama huna fedha. Sisi tukiwa sekondari tulikuwa tuna hata shilingi 10, lakini kafanye kazi pale muda wao wa likizo. Sio swala ambalo litakuwa ni baya, kwa sababu ndio nguvu kazi. Akija baadaye akaona mali inachezewa,
atakuwa yuko vocal against ubadhilifu wowote. Kwa hiyo nafikiri ni jitihada nzuri sana ambayo tumefanya. Lakini cha pili, nimeona hapa wazungumzaji wengi wametuambia kwamba tusiwaache. Jamani, nafikiri ndugu yangu Gwila ameongea vizuri sana. Sisi tulikuwepo, tupo na tutaendelea kuwepo kama kampuni. Sisi tunaweza tukapita kama watu, lakini kampuni itaendelea kuwepo kama sisi tutailinda, na itaendelea kukusaidia kwa ajili ya manufaa ya kustawisha. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia ndugu yangu amenifilisi ambavyo tumefanya, nilitaka kuvisema lakini naona sina haja ya kuvirudia. Kwa commitment yetu sisi kama kampuni ya sukari Kilombero, tuna mipango yetu ambayo tutafanya. Najua tumetoka huko nyuma hapakuwa pazuri sana in terms of biashara, lakini wote si mashahidi. K4 si mnaiona? Si mnaiona K4 jamani? Mkuu wa wilaya hajasikia, mmeiona hamjaiona? Mna matumaini hamna matumaini? Tufanye kazi, vitu vitakuja. Na kama commitment ya kwanza, commitment ambayo tumeifanya leo, tutafanya vivyo hivyo kwa mwakani, au tutaangalia mlipofikia na mahitaji yakoje. Kwa kama mradi utaendelea vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutafanya commitment ya kuendelea tena. Kwa hiyo kazi imerudi kwenu. Kibasa alisema wananchi wasipigiwe makofi, lakini mimi nataka sasa mwakani wapigiwe na washangiliwe, kwa sababu watakuwa wamechangia vya kutosha. Swala la tatu, nafikiri kuna mtu ametambulishwa hapa kama KCCT. Wangapi wanafahamu KCCT? Kilombero Community Charitable Trust. Kuna watu wamewahi kuisikia? Watu wa Mbwade wako wapi? Tumewakopesha wela. Block Farm za Mbwade. Tuna mfuko ambao kazi yake ni moja. Asubuhi, mchana, jioni, usiku ni kuhakikisha wananchi wa bonde la Kilombero wananufaika kwenye maeneo ya afya, maeneo ya mazingira, maeneo ya elimu, maeneo ya kujikwamua kwenye umaskini. Mfuko huo upo. Muda mrefu mlikuwa hamjausikia. Nafikiri program ya mwisho ilikuwa ina ufadhili wa USAID kwa ajili ya kufundisha wakulima namna gani ya kuongeza tija mashambani. Tulitrain zaidi ya wakulima 1500. Mradi huo umepata mtu sasa hivi, nafikiri Judith yuko wapi? Huyo ndo meneja wa KCCT. Kazi yake kubwa itakuwa kwenda kutafuta vyanzo vya mapato kwa wahisani na wadau wa maendeleo kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye bonde hili. Ikiwemo sisi Kilombero wenyewe tutakuwa tunachangia kule kwa ajili gani ya kuona namna ambavyo shule zetu tutazikarabati, mazingira tutayalinda, tutakuwa na program mbalimbali za mamalishe, nishati safi in line na program za serikali. Na kwa kuambia tu, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri wa Ifakara pamoja na Kilosa ni wajumbe kwenye bodi ya KCCT. Kwa hiyo tutaenda hand in hand na program za serikali ili tusije tukatoka nje ya reli. Kwa hiyo nafikiri muwe comfortable kwamba ni chombo pia cha kwenu kama wananchi. Kingine ambacho napenda niendelee kuchagiza na kuwaomba, mashirikiano yasiwe tu katika donation, vitu in kind. Nimeona kuna watu wa hospitali wamesimama hapa. Tuna facility ambayo ina vifaa vya kisasa. Mkitaka kujifunza teknolojia, kwa sababu najua mnaletewa vifaa vya kisasa. Tunashukuru sana serikali. Kwa kweli mmekuwa sasa hivi kwenye masuala ya afya mnafanya kazi kubwa sana. Kwa mnaweza mkapata vifaa vya kisasa. Tuna wataalamu wapo kwa ajili ya kuorient, kuwaonyesha. Lakini mnataka wataalamu waje kuweka clinic labda ya siku 3 kwa ajili ya jambo fulani. Ongeeni na sisi, tutaleta watu. Sisi ni rahisi sana kuwafikia JKCI, Benjamin Mkapa, tukaja na hizo program. Watu wakaja kupimwa mioyo, kufanya nini. Let us talk about such programs za mashirikiano. Lakini pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilienda kwa Kibasa nikakuta na vijana wa field wako pale. Nampongeza, nikasema siku hizi serikali ya kijiji wanachukua Gen Z, vijana wadogo kabisa. Akaambia hapana, wako field. Tuna nafasi pia. Hiki kiwanda ni cha kwenu. Mna watoto wako vyuo vikuu, mna watoto wanasoma. Waje wajifunze kupata ujuzi. Ofisi ya HR iko pale, mkikwama mpigieni simu Victor. Na mtoto wangu yuko mwaka wa 2 chuo kikuu,
ameambiwa waende field. Vijana wetu wanashindwa kujifunza. Watakuja pale, watajifunza, watapata uzoefu, ajira kama wakiqualify, na mchakato wote wa kiajira watabaki, lakini itawasaidia pia wao kuwajenga kutafuta hata ajira sehemu nyingine. Ni mashirikiano ambayo tunaweza tukawa tunafanya. Kwa hiyo kwenye mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye kituo cha afya cha Ruaha ambapo wanajenga maabara na tumefika pale, tutatoa simenti 150 pamoja na nondo za milimita 12,150. Tunajua walikuwa na changamoto, wamepanga sema ambao kwa kweli haikuwa, sidhani kama inashabihiana na kiongozi pale alipo, na wenyewe tumeona eneo lao. Tutawapa mifuko 100 ya simenti na nondo 100 kwa kuanzia. Lakini pia kwenye kituo cha afya cha Kidodi, eneo la kusubiri wagonjwa, tutawapa simenti 50 pamoja na nondo 50 za milimita 12. Lakini kwenye kusupport initiative ya serikali pia ya kulinda mazingira, nafikiri mmeona champion namba 1 wa mazingira nchi hii ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na watendaji wake. Kwa na sisi pia tunataka haya maeneo ambayo tunaweka kuwe na ukumbusho. Tumetoa miche 50 ya miti kwa ajili ya kupanda kwenye maeneo hayo. Na nasisitiza tena, kama tulivyosema hapo awali, mwakani tukiona, tutakuwa tuna track progress. Mkiendelea vizuri, this is our commitment, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutaongeza donation nyingine. Kwa hiyo Waingereza wazungu wanasema the ball is in your court. Kazi ni kwenu. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dakika moja, nisipozungumzia hili nitakuwa sijawatendea haki wananchi hawa pamoja na sisi kama kampuni. K4 imeanza kuzalisha sukari. K4 ndio kiwanda cha kisasa zaidi cha sukari chini ya jangwa la Sahara. Ukitoka kuanzia Senegal, Nigeria, Cameroon, Sudan, kuja mpaka Kenya, all the way mpaka South Africa, hakuna kiwanda cha kisasa kama kile. Kwa saa moja kinahitaji tani 420. Mpaka leo hatujaweza, unfortunately, Mkuu wa Wilaya. Wakijitahidi sana wakulima na sisi wenyewe kwenye kampuni tunajitahidi, kwa saa tunapata 280, 320. Maana yake ni nini? Mua unahitajika. Kwa wale ambao walikuwa wanasema sasa hivi tunaenda kwenye mpunga, sawa, si tunaenda hivyo. Safari yetu ishaanza. Kwa hiyo sio story tena. Kiwanda kimeanza, uhalisia upo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nichukue fursa hii kuwaalikeni mje tuangalie ili tuthibitishe. Maana kuna wengine wanasema hizi bado ni story. Karibuni sana. Kingine ambacho ni cha msingi, kile kiwanda kinahitaji miwa tani 2.5 milioni kwa mwaka. 1.5 milioni kwa wakulima, 1 milioni kwa kampuni. Wakulima hapa ukichukua miwa yote 1 milioni haifiki. Na wanahitajika 1.5 milioni. Kwa naomba tujitahidi. Jitahidi kusupply kwenye kile kiwanda. Kwa sababu lengo la nchi hii ikifika 2050 inahitajika uchumi wa dola trilioni 1. Hapa Kilombero peke yake hapa, kwa malipo ya wakulima tunataka wakizalisha tani 1.5 milioni, hapa uchumi wa hapa izunguke bilioni 150 mpaka 170. Hayo ndio malengo by 2030. Baada ya Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana. Asanteni sana. Na nyingine. Nakushukuru sana ndugu yetu Derrick Stanley, na asante sana kwa kuungana na commitment ya biashara kuhusiana na programu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutokupoteza muda, naomba sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Katibu Tawala wa wilaya, yeye kuja kwa niaba kwa ajili ya dhamana ya kukukaribisha wewe kama mgeni rasmi kwa ajili ya hotuba yako. Karibu sana dada Salo. Asante sana. Naomba kwa kuzingatia muda, kwa heshima na taadhima, nimkaribishe Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka, Mkuu wa Wilaya ya Kilosa. Karibu sana Mheshimiwa. Tambue uwepo wa Katibu Tawala wa wilaya, uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri,
lakini uwepo wa kamati ya usalama ya wilaya sambamba na uwepo wa viongozi kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, lakini vile vile waheshimiwa madiwani. Nimemwona diwani wa Kidodi, diwani wa Ruaha na madiwani wa kata za jirani ambao mko hapa, pamoja na watendaji wenu, pamoja na afisa tarafa. Lakini nitambue uwepo wa wenye viti wetu wa vijiji na vitongoji wote mlioko hapa. Nitambue uongozi wa serikali za vijiji na vitongoji kama ambavyo nimeanza kuainisha, zikiongozwa na wenye viti na wajumbe wenu, lakini vile vile wananchi. Kwa niaba ya wananchi kutoka katika vijiji hivyo vitatu, natambua uwepo wenu. Natambua uwepo wa ndugu zetu waandishi wa habari, lakini natambua uwepo wa wananchi mbalimbali, mabibi na mabwana. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Lakini pia nimeona ndugu zetu wengine wamechelewa. Nimeona ndugu zetu wa matarumbeta wako wapi? Hebu njoni muamshe kidogo hapa bwana, mmechelewa. Njoni muamshe kidogo ili wakina mama jikazeni basi haraka haraka bwana. Mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, kwa kikao hiki kizuri kabisa, lakini kikao ambacho tunaamini kina baraka ndani yake, na kikao ambacho tunaamini kwa Mwenyezi Mungu ni kikao ambacho kinakwenda kutupa safari iliyo njema na safari yenye tija kubwa kwa vizazi vya leo, lakini na vizazi vijavyo. Mimi pamoja na wenzangu wajumbe wa kamati ya usalama tulizoea kuja kwenye shughuli za Kilombero Sugar na wananchi wa maeneo haya ya Nyamfisi, huko Ruhembe na maeneo mengine. Miaka miwili iliyopita tulizoea kuja kwenye migogoro. Kila tunapoitwa tulikuwa tunakuja kwenye kutatua migogoro na kumaliza migogoro ama kusuluhisha migogoro baina ya kiwanda na wananchi, baina ya kiwanda na vijiji, lakini leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, miaka miwili tena mambo yamekuwa ni ya tofauti kabisa. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini ni jambo la kuwashukuru sana viongozi wetu wa vijiji kwa kuimarisha mahusiano mema na ndugu zetu hawa wa Kilombero Sugar. Wakati nikiwa kwenye utatuzi wa migogoro, nikisema mara kwa mara, hawa si maadui zetu, hawa ni rafiki zetu. Hawa si maadui zetu, hawa ni wadau wetu, lakini hawa si maadui wetu. Hawa ni wenzetu ambao katika nyakati zote, raha, furaha, huzuni, lakini katika nyakati zote ambazo tunawahitajia, iko siku umuhimu wao utaonekana. Na sasa ndugu zetu wa Kilombero, umuhimu wenu tunauona. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuimarisha mahusiano haya, lakini tunawashukuru na ninyi ndugu zetu wa Kilombero, kwanza kwa kutuvumilia, lakini mbili kwa kuwa na moyo wa kusamehe. Tunafahamu kwamba kwa nyakati kadhaa yawezekana sisi pengine tulikuwa kuna pahala tunawagusagusa na kuwakosea, lakini mliendelea kutusamehe na mkasema ninyi ni wenzetu, na huu ndio Tanzania. Na washukuru wananchi wa vijiji hivi, lakini na washukuru wenzetu wa Kilombero kwa kudumisha utanzania wetu. Mungu atubariki sote kwa hiki ambacho tumekionyesha leo. Tujipigie makofi mengi. Leo tumealikwa hapa kwa tukio la programu ya uwezeshaji wa miradi ya maendeleo katika jamii. Miezi michache iliyopita nilialikwa kwenye tukio kama hili na ndugu zetu wa Kilombero, na pale tulifanya jambo kubwa na la kihistoria. Pale ilikuwa ni kwenda kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwawekea mazingira mazuri na rafiki watoto wetu ambao wanasoma, ili kuwaleta kwenye dunia ya kileo, dunia ya kidijitali. Na leo tuko kwenye kuimarisha miundombinu ya majengo, ama tuko kwenye kuagua ndoto ambayo ilitamaniwa muda mrefu sana, ndoto hiyo iweze kutimia. Lakini leo kwa sababu waotaji mmekuwa makini, leo kwa sababu waaguzi wa ndoto hiyo mmesimama imara kujua nini ambacho mlielekezwa
ndoto hiyo hatimaye leo kinakwenda kutimia. Tulikuwa tuna ndoto 3, ndoto ya miradi ya kimkakati kwa maana ya ujenzi wa zahanati ujenzi wa maabara ya zahanati Manyasini kule Ruaha, lakini ujenzi wa ofisi ya kijiji Nyamvisi na upanuzi wa huduma, utoaji wa huduma za nje katika kituo cha afya Kidodi. Nianze na kuwashukuru sana na kuwapongeza sana ndugu zetu wa Nyamvisi. Hii Nyamvisi na Nyamvisi kidogo zina, lakini ukimkumbuka fisi ndio unaweza kutofautisha kidogo. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu wa Nyamvisi. Nyamvisi. Wakili wangu Wila yupo hapa. Kwa hiyo nikikosea zaidi hata. Kwa hiyo niwashukuru sana. Mimi binafsi yangu nimekuwa shuhuda wa jitihada zenu. Nimekuwa nikiwafuatilia, nikiona namna ambavyo mkihamasishana, lakini pia mmekuwa wepesi kunifikia. Tumefanya vikao kadhaa na hatimaye ni jambo la faraja sana leo kuona mmefikia hatua hii. Nawapongeza sana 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 sana. Moja katika vijiji ambavyo nilikuwa na hofu na wasiwasi mkubwa ni kijiji hiki kama mambo yatakwenda, lakini kumbe mambo yamekuwa tofauti kabisa. Na hii inatupa ujumbe, na hii inatupa tafakuri pana. Kumbe tunaweza tukaenda pamoja bila ya kugombana, bila ya kutofautiana, bila ya kugawanyika, na wote tukasimama kwenye dhana ya maendeleo. Niliamini kabisa sasa mambo yanakwenda kuharibika na kila mmoja anapita njia yake. Lakini kwa kile ninachokiona, ndugu zangu, natamani sana na wengine huko maeneo mengine waje wajifunze hapa Nyamvisi namna gani ambavyo mambo yanakwenda. Muda wa siasa umepita, sasa ni muda wa maendeleo. Mwenyekiti wetu huyu, mtanisamehe kwa sababu lazima niseme, mwenyekiti wetu huyu ametoka mrengo mwingine, wajumbe wametoka mrengo mwingine, wananchi wametoka mrengo mwingine, lakini wote wameacha pembeni tofauti zao, wote wamesimama na maendeleo ya Nyamvisi. Huwezi ukasema hapa labda kikao hiki wakiwa Chadema wengi kitakwenda, wakiwa CCM wengi watakwenda, wakiwa UDP wengi. Wao wamesahau tofauti zote. Wanachosema tunahitaji maendeleo, tumemaliza siasa, sasa ni maendeleo. Huu ni mfano mzuri, na ndugu zangu, jambo zuri huigwa. Na kama jambo zuri huigwa, tutoe wito na wengine waje wajifunze kwa mwenyekiti wa Nyamvisi pamoja na serikali yake namna gani ambavyo wanaendesha mambo kwa ufanisi na kwa weledi, na hatimaye leo tunaelekea kwenye mafanikio. Hata wakati ule firigisu zinaanza kwamba eneo hili la nani la, tukasema hapana, eneo hili tunahitaji kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Nyamvisi. Kwa hiyo kama kuna mtu, kama kuna nani, tutakaa tutazungumza. Hakuna taasisi wala hakuna chama cha siasa wala hakuna mtu yoyote ambaye anakataa maendeleo. Tunapofika kwenye maendeleo, wote kauli yetu inakuwa, na kinachojengwa leo hii, hata Kilombero mngeendelea kuvutana na mkatofautiana, wasingekuwa wepesi wa kuja kuwaunga mkono. Wamekuja kuwaunga mkono kwa sababu kuna umoja, kuna mshikamano, kuna upendo ndani yake. Na Kilombero Sugar kwa vile ni dhana yao ya kudumisha umoja, amani na mshikamano, wakawa wepesi kuja kuwaunga mkono. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa Kilombero kwa kuliona hilo, na nyinyi mmekuwa sehemu ya hamasa kuwafanya hawa kuwa wamoja. Mungu atawalipa na atawabariki sana. Kwa hiyo mwenyekiti na timu yako, nakushukuru sana, na niwaahidi nitaendelea kuwaunga mkono. Pale ambapo mtahitaji msaada wetu kwa upande wa wilaya, tutaendelea kuwaunga mkono. Tunatamani sana nguvu hizi ambazo zinawekwa leo
ofisi hii ikasimame, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ikatimie siku hiyo, mtualike tena tuje tushiriki kwenye uzinduzi wa ofisi hiyo. Dhamira tumeiona, nia tumeiona, na utayari wenu tumeushuhudia. Mungu atawatangulia. Lakini mradi wa pili wa kimkakati ni mradi wa ujenzi wa maabara kwa maana ya zahanati ya Manyasini. Nako pia nawapongeza sana. Sijafika, lakini nako nitafika. Nani mmekuwa wepesi wa kunifikia, kuanzia uongozi wa tarafa, uongozi wa kata, hadi uongozi wa kijiji. Nashukuru mambo yanakwenda vizuri. Kule nako kumekuwa na migogoro. Siku moja nikamwambia mwenyekiti wa Ruaha, mwenyekiti, usipokuwa na busara, ukakaa kwa kutulia, ukasema na wenzio na jirani zako vizuri, mambo yatakuharibikia. Namshukuru mdogo wangu mwenyekiti pale, alinielewa vizuri sana. Akasema, Mheshimiwa DC, haya yamekwisha. Tunakwenda kuanza safari ya kutafuta maendeleo. Na leo kwa sababu ya kufungua milango ya mahusiano, naamini hata yale madogo yale nayo pia atamalizika. Kilombero Sugar ni rafiki wa kweli katika nyakati zote. Kilombero Sugar ni mtu ambaye ukimuita anakuja, mnakaa, mnajadili na mnatoa uamuzi na mnakubaliana. Pale penye haki, basi ni wepesi sana kusimama kwenye haki, na pale hata pasipokuwa na haki, wao busara inawaongoza kwa hili, basi tufanye hiki, kitakwenda hiki. Kwa hiyo naamini sana mwenyekiti wangu wa kijiji cha Ruaha, mambo sasa yanakwenda vizuri, na ndio maana tumefikia hatua hii. Sasa uko msemo wa Kiswahili unaosema kwamba, wanasema usione vielea, na waundaji ndio hawa sasa. Sisi kama tunaelewana ndugu zangu. Lakini vile vile ujenzi wa ofisi ya kijiji, ujenzi wa upanuzi wa huduma za nje kwa maana ya OPD katika zahanati yetu ya Kidodi. Tumetembelea mara kadhaa, tumeona changamoto zilizoko pale, na mara kadhaa tumekuwa tukishauriana namna nzuri ya kuboresha utoaji wa huduma. Kwa kweli uhitajio ni mkubwa. Na mimi niwaambie Kilombero Sugar, hiki ambacho mnachokifanya, mnaweza mkasema kwamba ni sehemu ya kurudisha kile mnachokipata kwa jamii, lakini sisi tunaamini kwa imani zetu wote tulioko hapa, hiki mnachokifanya ni sadaka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukienda kuangalia maeneo ambayo mnakwenda kuweka mkono wenu, mtapata ninyi, watapata viongozi, na watapata wananchi. Sio hapa duniani, ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uwekezaji mnaokwenda kuufanya, mnaufanya kwa wana Kidodi, kwa wana Ruaha na maeneo ya jirani, lakini mjue tu kwamba kuna fungu kubwa ambalo Mungu naye tunaamini kabisa naye kwa macho yake, kwa mkono wake, naye anakwenda kuwabariki sana kwa hiki mnachokifanya kwa faida ya kizazi cha leo na vizazi vijavyo baada ya sisi. Niwaombe sana Kilombero Sugar, kama ambavyo mmeendelea kuthibitisha kuwa ninyi si kiwanda tu cha kuzalisha sukari, bali ni mshirika wa kweli wa maendeleo ya watu na maeneo husika yenye changamoto. Endeleeni na moyo huo, na sisi tuko pamoja na ninyi. Lakini endeleeni na moyo huo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja na ninyi kuhakikisha kwamba ushirikiano huu, kuhakikisha kwamba utaratibu huu mliojiwekea wa kurejesha mrejesho kwa wananchi wetu katika miradi ya maendeleo unakuwa endelevu na ni wa kudumu. Tumefarajika sana kusikia kauli ya tupo leo, tupo kesho, miaka ijayo, mpaka kiyama kinatokea. Basi kazi hii itaendelea. Mungu awabariki sana. Amezungumzia hapa mkurugenzi wa mawasiliano, amewambia vizuri sana kuhusiana na tulikotoka K1, K2, K3 mpaka tuko K4 sasa hivi. Ni hatua kubwa sana ya maendeleo. Ndio maana tunasema tupo leo, tupo kesho, mtondogo haya tena ukweli. Tupo hapa. Kwa hiyo
tujiandae na mambo mazuri huko mbeleni tunakokwenda. Niwakumbushe ndugu zangu, leo tunakabidhiwa saruji, tunakabidhiwa nondo, pengine na vitu vingine vitafuata baadaye kama ambavyo tumeelezwa. Lakini mkumbuke kwamba haya yote yanayofanywa si saruji, si nondo, wala si matufali. Haya ni maisha ya watu. Narejea tena kusema, hii saruji mnayoiona hapa, hizi nondo mnazoziona hapa, hata kama kuna matufali ambayo hayako hapa, haya ni maisha ya watu. Lazima tukalinde kwa thamani, lazima tukalinde kwa gharama yoyote maisha ya watu ili waendelee kubaki salama. Kwa maana kubwa ninayotaka kusema, lazima tulinde, lazima tuheshimu, na lazima tuhakikishe kwamba hiki kinachotolewa leo kinakwenda kutumika kwa madhumuni na kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Hatuna wasiwasi na nyinyi viongozi wetu, hatuna wasiwasi na wananchi wetu kwamba watawasimamia vizuri, na tunawaamini sana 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 kwamba hivi vitakwenda kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini tunaendelea kukumbushana kama ambavyo nimetoka kusema, kazi ya maendeleo ni kazi ya jamii, lakini pia ni kazi ya sadaka. Na watabiria na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, baada ya hiki mlichokipata leo hii, mkienda kukitumia kwa vyema na kwa vizuri ndani ya muda mfupi, naamini kabisa iwe Kilombero, iwe wadau wengine, ushawishi mkubwa utapatikana, ili pale ambapo itatokea kukwamia, basi muweze kukwamuka na muweze kusonga mbele. Matumaini yetu ni makubwa, faraja yetu ni kubwa, lakini vile vile tunategemea kazi hizi zitakwenda kufanyika katika wakati mwafaka, ili kusudi wananchi sasa wasiendelee kusubiria maneno na ahadi ambazo hazitekelezeki, kwa kusubiria kwamba kesho kutwa, mwakani, mwaka ujao. Bahati nzuri tuna viongozi vijana wa vijiji, kata, tarafa, tunaamini kabisa damu zinachemka, wana uwezo wa kwenda huku na huku ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda na yanafanikiwa. Lakini naamini kabisa kwa namna ambavyo tumetengeneza mazingira mazuri na rafiki ya kuwajengea uelewa wananchi wetu juu ya umuhimu wa kushajihisha na kuchagiza maendeleo katika maeneo yetu, naamini kabisa wataendelea kutuunga mkono, na naamini kabisa kama hawakufanya vizuri wakati huo kupitia uhamasishaji huu tunaoona leo, naamini kabisa wananchi hawa watakwenda kuwa na mwamko na wataenda kuwa na utayari kuchangia shughuli hizi za maendeleo, ili tutoke hapa tulipo na tuweze kupiga hatua zaidi. Kazi ya kutafuta milioni 62,798,250 kwa wenzetu wa Nyamfisi sio kazi ndogo, wala kazi ya kutafuta milioni 92 kwa wenzetu wa Manyasini sio kitu kidogo. Tunaamini kabisa kidole kimoja hakivunji, lakini tukishikamana wote, kazi hii ni ndogo sana. Kama ambavyo wenzetu leo wamekuja, tunaamini sasa kwenye milioni 62 za Nyamfisi, ukitoa hiki ambacho kimekuja leo, tayari tumeshapiga hatua kubwa sana. Kwenye milioni 92 za wenzetu wa Manyasini, ukitoa hiki kilichokuja leo, tayari tumeshapiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, endeleeni kuchangia na kuchagiza katika shughuli za maendeleo yetu, ili tuweze kupiga hatua kwa haraka zaidi. Imani yetu ni kubwa, tunawaamini, tunawaheshimu, na tunajua kwamba utayari wenu ndio utatufanya kwamba tuweze kufukuzana kwenye kuchagiza maendeleo haya. Lakini wakati tukiyahimiza haya, niendelee kuwakumbusha ndugu zangu, migogoro haina tija na wala haina faida. Iwe migogoro ya kimahusiano, iwe migogoro ya kutafuta ama kuchagiza maendeleo, haina tija wala haina faida. Lakini vile vile niwakumbushe kwamba kwenye migogoro hiyo pia, siku zote baada ya kwenda mbele huwa mnarudi nyuma. Na mimi niwape mfano mdogo leo hii hapa Kidodi, hapa Ruaha na maeneo mengine. Wako ndugu zetu wa Miwasa, mliomba wenyewe hiki kitu, na kwa bahati nzuri serikali tukawaletea utaratibu mzuri, lakini yanayoendelea leo mpaka unashangaa mmekutwa na nini. Naamini kabisa
kama tulivyoweza kumaliza migogoro na taasisi mengine, na nimemwona mkurugenzi wa MIWASA, na kushukuru sana kwa uwepo wako. Nako pia tutakuja kumaliza hii migogoro ndani ya muda mfupi ujao, ili kusudi tunaposema maendeleo, maendeleo yashamirike katika nyanja zote, katika nyanja za kiafya, katika nyanja za kijamii, katika nyanja za kiuchumi, lakini hata katika nyanja za kisiasa, ili kusudi Ruaha yetu, Mikumi yetu, lakini vile vile Kilosa yetu kwa ujumla tuweze kupiga hatua kubwa za maendeleo. Imani yetu kwa wananchi ni waelewa sana, ni jambo la kuwekeana mikakati. Nitatembea, na bahati nzuri wenye viti mko hapa, nitatembea kwenye vijiji vyote kuja tuzungumze juu ya changamoto ya maji iliyojitokeza na kuweka mikakati ya pamoja ili tutoke kwenye huu mkwamo. Ndani ya wiki ijayo nimeshajipangia ratiba kwa muda wa siku 2. Tutakesha pamoja, tutashinda pamoja. Kwa hiyo kama kuna mihogo, kama kuna mpunga, andaeni, tutakula pamoja. Hakuna lisilozungumzika ndugu zangu, wala hakuna ambalo haliwezi kumalizika. Sisi ni viongozi, ninyi ni viongozi, na wananchi wetu wanatuangalia sisi. Lazima tukae pamoja, tutoke hapa tulipo. Lazima tusimame pamoja, tusijiwekee mikwamo. Na kwa sababu ni jitihada za serikali kuweka mazingira rafiki na mazingira bora ya utoaji wa huduma, lazima tuyasimamie. Tutakuja kusimamia ili mtoke hapa na muweze kupiga hatua zaidi. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa ajili ya tukio ambalo limetukutanisha kutoka kwa ndugu zetu wa Kilombero Sugar. Kila tunapokutana nimekuwa sina maneno ya kusema zaidi ya kuwashukuru sana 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 Kilombero kwa namna ambavyo wameendelea kutunga mkono jitihada za serikali katika wilaya hii ya Kilosa, lakini kwa namna ambavyo wameendelea kusimama na sisi kuhakikisha kwamba shughuli zetu za maendeleo zinafanikiwa na zinapiga hatua. Naomba mtufikishie salamu zetu za dhati kabisa kwa uongozi wa kiwanda cha Kilombero kwa namna ambavyo mmejipambanua. Ninyi hamchelewi yani. Kabla ama baada ya msimu basi lazima mtafanya mambo. Tunafurahishwa sana na utaratibu wenu huu, na tunaendelea kuombea mambo yaendelee kwenda vizuri ili wananchi wetu waweze kunufaika. Bahati nzuri leo ni siku ya Ijumaa, na nimekuwa nikiwasikia hapa muda ni kweli. Tulitakiwa tuende kwenye ibada, lakini kuweka msisitizo kwenye jambo hili ndugu zangu, nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba hata vitabu vya dini vimekuwa vikituhimiza, lakini hata vitabu vya dini navyo vimekuwa vikitusisitiza juu ya umuhimu wa kufanya wema, lakini vimekuwa vikitusisitiza juu ya mbora ambaye anawekeza katika mambo ambayo yatamsaidia leo na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Niwakumbushe kidogo kwa wale Waislamu, katika suratul Al-Maida aya ya 5 mpaka ya 2 Mwenyezi Mungu anasema, nasaidianeni katika wema na ucha Mungu, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Suratul Al-Maida hiyo. Msisaidiane katika dhambi na sasa, na ninyi ndugu zetu mmeamua kusaidiana kwenye wema. Ndio maana leo tunapokea mzigo huu. Tungeamua kusaidiana kwenye dhambi na uadui, tungeendelea kuishi kule ambako nilisema miaka 2 ile, usiniulize ile. Lakini leo hii miaka 2 hii tunaishi katika kusaidiana kwenye nini? Kwenye wema. Kwa hiyo ninyi mnaishi pia katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Lakini suratu Al-Baqara, sura ya aya ya 2 mpaka aya ya 261, Mwenyezi Mungu anasema, mfano wa wale wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kama nafaka ipandayo puni 7, katika kila puni moja kuna nafaka 100 zinakwenda kuzaliwa. Kilombero leo mmepanda puni 1, tunakwenda kuzalisha puni 100 ya vizazi vijavyo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini ndugu zangu, pia wenzetu pia katika Biblia takatifu, Isaya mstari wa 1 mpaka wa 8, tunaambiwa njooni sasa tupatanishe. Leo tumeona namna ambavyo tumepatanishwa na kiwanda cha Kilombero, biashara na jamii zikiketi pamoja, na matokeo yake maendeleo yameweza kupatikana.
Bwana asifiwe. Vipo vitu hapa, msifanye masara. Mmeona biashara na maendeleo vimefanya nini? Vimekaa pamoja. Tumetembea kwenye maandiko ya Mwenyezi Mungu, na siku zote ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mambo yanakwenda vizuri sana. Niwakumbushe juu ya umuhimu wa kumcha Mwenyezi Mungu, lakini niwakumbushe juu ya umuhimu kila mmoja kwa imani yake kutokuacha sala ili kujinyenyekeza na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo makubwa na magumu, ili aweze kutusaidia kufikia kwenye maendeleo ama kufikia kwenye mafanikio. Naamini kabisa kabisa kila mmoja kwa imani yake akilifanya hili, taifa letu litasonga mbele. Akilifanya hili, Kilosa yetu itasonga mbele. Akilifanya hili, Kilombero wenzetu hawa baada ya kutupa hiki watakwenda wakalale wakaamke siku moja wakaseme kwamba wanafanya mara 100 ya hiki, kwa sababu tu tumemkabidhi Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, niendelee kuwapongeza na kuwashukuru kwa tukio hili kubwa na la kihistoria, lakini vile vile tuendelee kupongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu haya yote tunafanya kwa sababu ameweka mazingira bora na rafiki, kwa sababu ameweka mazingira ambayo leo uwekezaji huu mnaouona katika kipindi cha uongozi wake, Kilombero Sugar tu karibia trilioni 1 imelala pale kwa ajili ya kunyanyua hapa tulipo na kuweza kusonga mbele. Mtaona namna gani ambavyo jitihada hizi za rais wetu ndio tunafikia kwenye mafanikio haya. Sasa ukisema kwa nini rais ametajwa, atajwe tu kwa sababu yeye ndo aliwezesha tukafikia hapa. Mbona hukuwezesha wewe? Kama yeye kawezesha lazima atajwe. Amefanya kazi kubwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mpigieni makofi mengi. Amani, umoja na mshikamano. Ili haya yawezekana lazima kuwe na amani. Ili haya yawezekane lazima kuwe na mshikamano. Ili haya yawezekane lazima tusimame kwa kauli moja. Tanzania kwanza, mengine. Utanzania wetu ndio ambao unatuunganisha kwenye haya. Bila ya utanzania wetu, ndugu zangu, tusingeweza leo kukusanyika hapa. Tusingeweza leo kukaa hapa kwa amani. Hebu niambieni, tokea mmekaa hapa, nani amenyukuliwa? Nani amepigwa kofi? Kuna mtu ana mtutu wa bunduki pembeni hapa? Ni kwa sababu ya amani. Tungekuwa tuna hofu ya amani, tungekuwa hatuna uhakika na amani yetu, mambo yasingekuwa hivi. Mimi mngeniona huku kuna watu 20 wamesimama nyuma yangu, kule kuna mitutu ya bunduki lakini kwa sababu ya amani tuna uwezo hata nikitoka hapa kwenda kulala nyumbani kwako na kesho nikaamka salama. Kweli si kweli? Tunu hii ni waombe sana ndugu zangu, tusishawishike kwa namna yoyote, hasa vijana. Tusishawishike kwa namna yoyote. Bila ya amani, haya tunayoyazungumza ni sawa sawa na kutwanga maji kwenye, hakuna kitakachofanikiwa. Niwaombe sana vijana, muwe mabalozi wazuri katika kudumisha na kuendeleza amani ya nchi yetu. Mwisho kabisa, niendelee kuwashukuru ndugu zangu wa Kilombero Sugar kwa jambo zuri na jambo jema, lakini vile vile niendelee kuwashukuru kwa namna ambavyo mnatuunga mkono, si Kidodi, si Ruaha na maeneo mengine, lakini wilaya kwa ujumla. Kama ninyi mnavyosema kwamba hamjawahi kuja tukawarudisha, ndivyo sisi ambavyo hatujawahi kuja kwenu Kilombero Sugar mkatuambia hili haliwezekani. Kila tunalokuja nalo mnasema hili tunawezekana na tutalifanya. Tunawashukuru sana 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 kwa namna ambavyo mmejipambanua kwenye kudumisha na kuhuisha mahusiano yetu baina ya serikali na kiwanda chenu. Na mimi niwahakikishie kwa kipindi ambacho nitaendelea kuwa Kilosa, basi ninyi endeleeni kudeka na sisi tutaendelea kudeka kwenu, kwa sababu matunda ya kudeka wote sisi tunashuhudia maendeleo. Eti jamani, sisi tunashuhudia maendeleo. Kwa nini msideke kwa Kilombero Sugar? Kwa nini wasideke kwenu? Dekezaneni, ruksa. Dekezaneni kwa wema, dekezaneni kwa nia ya kuimarisha na kuhuisha maendeleo. Usiseme mkuu wa wilaya
kasema tudekezane, mwenyekiti wa kijiji ukaanza kumpigia Wila simu saa 8 za usiku. Sijakusudia hayo. Sijakusudia hayo. Tunadekezana kwenye kuleta nini? Mungu awabariki sana na washukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Haya, watu wa Kigoma, kama ambavyo mheshimiwa mkuu wa wilaya alisema tuchangamke tukiwa tumesimama hivi hivi kwa dakika moja. Watu wa Kigoma, haya tuendelee. Haya, asante sana watu wa Kigoma kwa sababu ya muda na ratiba. Nadhani umetueleza mambo mengi ambayo yanatija, na sisi wote wadau wote kwa niaba yao tunasema kwamba tumeyapokea na tutayatekeleza kama ambavyo imeainishwa, na tunashukuru sana kwa mashirikiano. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulingana na itifaki ya ratiba tumebakiza masuala machache sana. Tutakuwa na zoezi la kukabidhiana vifaa hivi na ambalo litaongozwa nawe kwa ajili, na sisi tutakabidhi mzigo kwako na wewe utakabidhi kwa makundi yote wanufaika katika eneo lile ambalo tumeliandaa. Lakini cha pili, kwa sababu hatutamani tukimaliza kukabidhiana baada ya hapo iwe ni itifaki ya picha na kumaliza zoezi, naomba nitumie fursa hii kwa sasa nimkaribishe ndugu yetu na ni workmate wetu, anaitwa wakili msomi Wila Ahonga. Yeye atakuja kutupa neno la shukrani kwa niaba ya kampuni ya sukari ya Kilombero, ili baada hapa ifate itifaki ya makabidhiano ambapo macho na masikio yote tutayatazama katika eneo tuliloliandaa kwa ajili ya ukabidhishi. Kwa sasa wakili msomi, karibu sana kwa ajili ya neno la shukrani na commitment, kama kuna lolote la kulisema. Yoe. Nyamvisi safi. Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Kilosa, meza kuu, natambua pia kamati yako ya ulinzi na usalama, lakini pia viongozi mbalimbali wa tarafa na vijiji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi alitukumbusha pale tumche Mungu. Kwa hiyo na mimi naungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutujalia uhai na afya na kutuwezesha kujumuika mahali hapa leo kwa ajili ya hii tukio la muhimu kabisa. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Lakini pili, naomba nimshukuru mwenyewe mgeni rasmi kwa kuitikia wito wetu na kuweza kufika kuungana pamoja nasi kwa ajili ya kushuhudia tukio hili kubwa na muhimu sana katika jamii ambayo inaizunguka kampuni ya sukari Kilombero. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Lakini pia tunashukuru wageni ambao pia umeambatana nao. Tunatambua pia kuna dasi, mkurugenzi, lakini pia kuna mwakilishi wa mbunge ambaye pia ni diwani. Pia tunawashukuru sana pia kwa kuwa mahali hapa siku ya leo. Lakini pia kuna msemo wa Kiswahili ambao unasema shughuli ni watu na watu ndio sisi. Kwa hiyo pia ni washukuru wote ambao mmeitikia wito huu wa kuweza kufika hapa na kuungana nasi. Na kweli mmeitikia vizuri, lakini pia mliweza kuwahi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu nisisitize jambo ambalo liliongelewa pia na mkurugenzi wangu wa idara ya mawasiliano na mahusiano. Alisisitiza na kutoa shukrani kwa namna ambavyo umekuwa mstari wa mbele kwa kutuunga mkono katika shughuli zetu mbalimbali. Huko umesema pia kwamba ulikuwa ukija hapa mara kwa mara kwa ajili ya utatuzi wa migogoro. Kwa kweli tunakushukuru sana sana, na pia tunaomba pia tuendelee kusema kwamba tutaendelea kudeka kwako kama ambavyo umesema. Kwa hiyo pale ambapo tutakuwa na jambo letu, tunaomba usisite, tunaomba uendelee kutusikiliza, lakini pia utupe huo ushirikiano. Lakini pia nilisikia kuna wadau mbalimbali ambao wamewezesha kwa namna moja au nyingine kwa kuwezesha hili tukio la leo kufanyika. Kuna ambaye alijitolea eneo lake, lakini pia kuna ambao pia wamewezesha shughuli kufanyika
kwa namna mbalimbali. Nimesikia pia kulikuwa na kituo cha mafuta, lakini pia kuna mzee wetu wa siku nyingi Limo Meto, lakini wengine wale wote ambao waliweza kuwezesha shughuli hii. Tunaomba kusema asante sana. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe tu kusema kwamba tunaka shukrani ketu kadogo ambao tutaenda kuwapatia. Kuna wale waigizaji, kulikuwa kina mama lakini na vijana pale wawili. Pia kulikuwa na yule msanii ambaye aliimba, kwa kweli ana kipaji, hongera sana. Lakini pia kuna kikundi cha matarumbeta. Kwa hiyo hawa wote kwa pamoja tutaenda kutoa sukari ambao itakuwa ni jumla ya kilo 40, na tunatarajia sukari hiyo tutaitoa wiki ijayo. Kwa hiyo nitawasiliana pale na mwenyekiti wa Nyamvisi kwa ajili ya kuweza kuratibu shughuli za kupatikana kwa sukari hiyo. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Ongezeni makofi. Yeye ni wakili msomi anaitwa. Kwa ruhusa yako, kwa dakika moja tu nimeng'atwa sikio na wanufaika, wakasema watajisikia vibaya sana wasipotoa neno la shukrani. Wameniambia, wamenifuata hapa jukwani. Kwa itifaki hiyo nimeruhusiwa. Naomba kwa dakika moja wanufaika, nikianza na mwenyekiti wangu wa Nyamvisi. Kwa dakika moja neno la shukrani, tutakuja na Ruaha na pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi, nisingesema yamkini ningekufa. Yani ukiona kuna jambo liko kwenye moyo usiposema inakuwa changamoto. Ndugu zangu wananchi, pale mwanzo nilipokuwa nikitoa taarifa nilimuita Mheshimiwa Shaka ni comrade. Yani nilikuwa nimemaanisha jambo, ila inawezekanika mkawa mjaelewa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyozungumza, unadhani anazungumza labda kwa kuwa kaitazama hii halaiki. Sipo hapa kwa ajili ya kumpigia mtu mapambio, lakini mkuu wa wilaya tunaye na tunatamba naye. Yani iko hivi, anakusikiliza, angalia umevaaje, unatokea itikadi gani na umekujaje. Na haya mahubiri hata ukiingia kwenye ofisi yake lazima atakutajia mambo ya Mungu. Mkuu wa wilaya tunaye. Mama Samia nadhani kwa kupitia vyombo vya habari hapa atakuwa anaona. Aendelee kutuachia kwanza Shaka. Kwa sababu kwanza Mheshimiwa mkuu wa wilaya nayo furaha kubwa. Hiki ni kijiji kidogo kabisa kwenye kata ya Ruaha na ndio chenye idadi ya wananchi wachache. Na unatambua sio sirini. Nimekuwa nikikuomba mara kwa mara uje. Leo umekuja na kushukuru sana, Mungu akubariki. Na niseme tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, panapo uzima, mimi nikiwa mwenyekiti wa kijiji hiki na wewe bado ukiwa mkuu wa wilaya hapo, hautosikia chochote chenye shida cha kuhatarisha amani ndani ya kijiji cha Nyamvisi. Isipokuwa wananchi wa Nyamvisi wanapenda kuhoji, kuelimishwa na kuelewa jambo. Kwa sababu mtu akielewa hawezi kuendelea kuuliza. Kwa hiyo utatusamee, na uzuri tunalo grupu la kijiji cha Nyamvisi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo na anawafuatilia, anavyoambia Nyamvisi anawajua kabla mjasema. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na sisi tutaendelea kuwa bega kwa bega na wewe, na vyovyote utakavyoona tunakosea, wewe tuambie. Najua huo unaniambia bwana 1 2 3. Sisi lengo letu ni maendeleo. Yaani tunavyoona hivi, hapo ndo mambo poa. Kwa hiyo tunaendelea kukukaribisha, na umesema utakuja kwenye vikao vya vijiji. Karibu sana sana. Utakuja kwa amani na utaondoka kwa amani. Kwa hiyo sisi tunakupenda, na mimi mwenyekiti na sana kupenda sana. Nje ya cheo chako, ujue ishu ya mtu akiamua kusimama bila kuangalia itikadi, huyo kaamua kusimama kwenye swala maendeleo. Na ndio maana Kilosa imetulia. Sisi tumesoma hapa, tumefanyeje, ilikuwa ni migogoro kila mahali. Lakini umejitahidi, umekuwa ukifika. Wapo wachache. Neno lile comrade nililokuwa nimelisema, kuna watu wachache wanapenda kutengeneza matatizo ambayo hayapo mheshimiwa. Lakini wewe umekuwa sehemu ya kuyatatua hayo matatizo. Nyamvisi mkuu wa wilaya akasema tuko pamoja, na niwaambie kitu kimoja. Ile simenti haitakiwi kuganda mfuko hata mmoja. Tumepewa bure, hatujatoa hata shilingi 100. Tunapaswa yule mfuko hata mmoja usigande. Kwa hiyo watu wa Nyamvisi, usiondoke ukasema ile simenti ya mwenyekiti ya watu wa Kilombero unaondoka. Tukae pale tujue inaondokaje, tunaanza kufyatua tofali tujenge ofisi yetu. Asante sana na Mungu awabariki, na wapenda sana viongozi.
kwa dakika moja. Sasa dakika moja itabidi niwe nasimama kulingana na mazingira. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Ruaha, nilimwambia ndugu yangu nenda kamnong'oneze Victor, tuna haki ya kushukuru sana kwa mkuu wa wilaya. Kwa nini tuna haki ya kushukuru sana? Uongozi wa sasa una changamoto nyingi, na hasa ukiangalia sisi tunakadiriwa kama ni vijana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametuvumilia na anatuvumilia. Kwa hiyo kupitia hayo sisi tuna haja ya kumshukuru kwenye hii halaiki, kwa sababu hata ya matunda mnayoyaona ni kwa sababu ya kutuvumilia. Mji wetu wa Ruaha watu wana namba mpaka ya Mama Samia. Mji wetu wa Ruaha watu wana taarifa tena nyingi sio nzuri. Kwa hiyo unaweza kukuta kama asingekuwa stili mkuu wetu wa wilaya, kila siku tungekuwa tunapishana mahabusu, huyu anaingia huyu hanatoka. Lakini kwa moyo wake wa uvumilivu ambao Mungu amempa, yote anayoyasikia anakunywa maji, anarudi kwenye haya maandiko aliyoyasema hapa, anaendelea kumuomba Mungu, anampa subira. Tunafanyaje? Tunavumiliana. Lakini kwa nini mimi binafsi naendelea kumshukuru mkuu wa wilaya? Tunaenda kujenga maabara. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sasa hivi ni asubuhi, tunaingia mchana. Hii jopo unaloliona hapa, mwenyekiti mwenzangu wananchi analala nao tu, lakini wanashinda Ruaha. Yaani mkutano huu tunaozungumza hapa, kwa kuwa wananchi wake wote sasa hivi wapo wapi? Kama ungefanyikia Ruaha inawezekana ingekuwa mara 3 ya watu wapo kule wanatafuta nini? Riziki. Huo ndio ukweli. Sasa tunajenga maabara kwa sababu mtu kumtoa Ruaha kumpeleka Kidodi ni mbali. Kwa hiyo maabara ya Ruaha bado inahudumu kama kata ya Ruaha, kama kijiji cha. Tunakwenda kujenga maabara ya kisasa, na ndio maana tulipoingia kwenye madaraka kwenye huu ujana wetu tukasema kwanza tuwe waaminifu, tutafute nini? Pesa. Tunakwenda kujenga maabara kwa fedha ya kijiji, sio kitu kidogo. Milioni 96 kuitafuta kwa mwaka mmoja sio kitu. Ukiangalia siku hizi vitu vinauzwa mtandaoni, laba, t-shirt vinauzwa wapi? Unaweza kabonya hela ya kijiji na mambo yakafanyeje? Yakaharibika. Tunawashukuru sana viongozi wetu, tunawashukuru sana. Karibu sana daktari. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya Kilosa, wadau wetu Kilombero Sugar, meza kuu na wananchi kwa ujumla, siku ya leo imekuwa siku njema sana, siku ya furaha kwetu, kwa sababu tumeweza kupata thamani ambayo itaishi mioyoni mwetu, lakini itaishi kwenye mazingira yetu. Huduma za afya, afya ndio mtaji wa maisha ya mwanadamu. Mtaji wa kwanza ni afya katika mambo yote utakayoyapanga. Kwa hiyo kampuni ya sukari ya Kilombero imekuwa ikijitoa sana kwetu. Hata mwaka huu walifanya charity event katika kituo cha afya Kidodi, katika kugawa sukari nyingi sana pale kwa wateja, lakini na watu wa huduma na watu wote ambao walikuwepo. Lakini hawajaishia hapo. Inapotokea tukapata mgonjwa ambaye anahitaji huduma ya dharura katika kuokoa maisha, tumekuwa na mahusiano bora sana na hospitali ya kampuni ya sukari Kilombero. Kwa muda wote, kuna muda tukihitaji mtaalamu wa usingizi aje kushirikiana na kwetu, tukihitaji mtaalamu wa ultrasound wanakuja muda wote, lakini timu yao ya dharura imekuwa pamoja sana, lakini imekuwa ikiwezeshwa na kampuni ya sukari ya Kilombero ili kuweza kutoa huduma katika jamii hii. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru sana. Ushirikiano huu ambao tunaona hapa haujaanzia hapa. Tumekuwa tukipokea ushirikiano mkubwa sana kutoka kampuni ya sukari ya Kilombero. Ninaomba mahusiano haya, mkuu wa wilaya amesema tudekezane. Kwa hiyo ile timu yetu ya kutoa huduma ya dharura katika kuokoa maisha ya wananchi, ya mama na mtoto, muda wote imekuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu. Tutaendelea kushirikiana kimiundombinu, lakini pia hata katika utoaji wa huduma zetu za afya, ukizingatia wenzetu wana vifaa vikubwa, wamekuwa pamoja na sisi sana. Muda wote, wakati wote, usiku saa yoyote wamekuwa tukimbilia katika kituo cha afya Kidodi.
Tunawashukuru sana, tunasema asanteni na Mungu awabariki katika sadaka kubwa hii ambao wameitoa. Asanteni sana. Asante sana daktari, na nashukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi. Neno kudekezana naona limetrendi sana leo hapa, na kwa kweli naomba pia nitumie itifaki hiyo hiyo ya kudekezana. Nimeambia wale wa kikundi wana jambo fulani kwako mheshimiwa. Nadhani kwa dakika moja ya kudekezwa hivyo hivyo, hiyo shukrani ninayotaka kuitoa kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, naombeni muiseme haraka. Oe, kwa majina naitwa Simoni Magembe, ni kaimu mtendaji wa kijiji cha Nyamvisi, lakini pia ni mhitimu wa chuo cha mipango kwa kozi ya maendeleo ya jamii. Kwa swala la leo ni wapongeze sana sana Kilombero Sugar, na kwa upendo kabisa Nyamvisi Filamu tuna zawadi kwako kaka Victor. Usishangae kwa namna ya kipekee kabisa, lakini pia baba yetu mkuu wa wilaya tuna zawadi. Utakapokuwa nyumbani basi utakumbuka. Ninaomba tukabidhi. Namna hiyo tuna kikombe hapa Nyamvisi Filamu, kina picha kaka Victor kama pongezi. Jamani, makofi tafadhali. Tuna picha, tuna zawadi kwa ajili ya mkuu wa wilaya. Atakapokuwa nyumbani basi atatukumbuka Nyamvisi Filamu. Makofi tafadhali. Tukabidhi, na nami pia kwa kujipendelea nitaweza kupiga picha na mkuu wa wilaya siku ya leo. Naona Nyamvisi Film mnataka kumletea shida itifaki. Kuna mkanganyiko wa kiitifaki hapo. Na nadhani mnafahamu kwamba bosi wangu yuko hapa. Lakini nashukuru sana, asante, nadhani tunaibeba kwa niaba ya kampuni ya sukari ya Kilombero. Kwa hapo sasa mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa tunaenda kwenye itifaki ya makabidhiano. Kwa hiyo nadhani waheshimiwa wananchi pamoja na waandishi wa habari tutaelekea pale, na tutakachokiomba ni kwamba kwa sababu tuko wengi tutaitana kwa makundi, lakini tutaanza na picha ya kwanza ambayo kampuni ya sukari ya Kilombero inapeleka kwenye uongozi wa wilaya. Kwa hiyo nitatamani uongozi wa wilaya pamoja na kamati ya usalama, mkurugenzi wa mahusiano utazikabidhi kwa mkuu wa wilaya. Wakati huo baada ya hapo sasa yale makundi ya manufaika tutaanza hapo, na tutakuwa na baadhi ya kampuni ya sukari Kilombero kwa ajili ya kukabidhi makundi yote. Tukaenda kwa makundi yote matatu ya nufaika. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Na Waswahili wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na hapa ndivyo Ruaha TV kupitia Ruaha News tunatamatisha hii habari ya programu ya uwezeshaji wa miradi ya maendeleo kwa jamii kutoka kampuni ya sukari Kilombero, na mheshimiwa mgeni rasmi Shaka Hamdu Shaka, mkuu wa wilaya ya Kilosa, akiweza kuondoka katika mahali hapo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, TikTok na YouTube kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. Unaangalia Ruaha TV. Mitaa imetuamini.